Shukrani sana. Kuendelea tu, mimi nilikuwa nikuwakaribisha na kuanza na dua. Ningependa kukaribisha wanaelija ndio kuna programu ya leo. Bwana Elija, atupatie programu ya leo na ataendelea. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari zetu. Nimeona nikisema zenu amusemi kwa sauti, kwa hivyo ni habari zetu si ni sisi wote? Habari zetu. Mimi nikiona uongee nashangaa, kwa ni saa 10 karibu saa 10, si ndio? Kumaanisha saa hii ushakula tayari, si ndio? Na vijana ni sauti, vijana ni sauti. So kama uweze toa sauti, tashangaa tutakuwa tunafanya nini. Manake ukifinywa unafaa kulia, si ndio? Ukifinywa unafanya nini? Kulia. Na vijana tuko hapa ni kwa ajili ya vijana. Kwa hivyo ningependa kwanza kuchukua fursa hii, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni haswa katika eneo hili letu la Mkunumi. Feel at home, feel at home, at home. Pia ningependa kila mmoja asimame ajitambulishe jina halafu aketi. Kwa sekunde 5 tu unasimama, unataja jina lako, unaketi. Ndio tuweze nicha. Anapea mwenzake. Sawa sawa. Mimi naitwa Raija Mwalimu, mbunge wenu. Sawa sawa. Mbunge wa wodi ya Mkunumi, Mkunumi wote, kutoka sehemu za Mtembeni. Tunasaidiana na mwenzangu, wakati wake ukifika atasema ni mbunge, atajitaja. Sawa sawa. Tuanze kwanza na komiti chama wakiteremka hivi. Bwana Shekuru, karibu sana. Kabla sijapasa kipasa sauti kwake, atatambulisha hiyo kamati yote. Asante. Hamjambo. Kama mmevyoambiwa, kwa jina naitwa Athman Shafia Pamau. Wengi wenu haswa haswa kutoka Mkunumi namjua. Mimi leo nimesimama hapa kama representative wa kutoka Ndambwe location, pia niko katika kamati ya wodi ya Mkunumi ambapo imeongozwa na Bwana Elija na Bwana Hawa. Pande ya Mapenya na representative mmoja, wengi mnamjua kama Shongolo, isipokuwa hajafika hapa lakini atakuja. Tulikuwa na wengine kutoka pande ya Majembeni, Mwamarani, Kibaoni. Nadhani nikirudisha usukani kwa Bwana Elija watajitambulisha kwa majina yao kamili. Wao pia ni representative. Nina furaha sana kuwakaribisha hapa kuja kusikiliza mambo yaliyokuja hapa tukishirikiana na executive committee yetu ambao kuna ndani yake kuna wabunge, kuna maspika, kuna marais wakiongoza hii Lambeth Assembly. Sawa. Kwa hivyo karibuni nyote, mjisikie mko nyumbani. Na masikitiko kidogo
sijui ni vile venue tumeifanya iko mbali, watu wa Ndambe na wawakilishi sijawaona hapa, lakini nimewasiliana nao, naambiwa kwa njiani wanakuja. Watu wa Mapenya pia nimeambiwa wanafika hapa mpaka pande ya Usda na Uziwa, nimewaalika ambapo hiyo inakapa yote mkunubi wote, kwa uwezo wake Mungu atafika. Kwa hivyo tuwe free. Manalija. Asante sana. Asante sana kiongozi, wanachama, ningemkaribisha hawacheka mbunge wetu aongee mawili matatu ndio mweze kwenda mbele. Karibu sana. Assalamu alaikum. Okay, kwa majina nadhani wote mnanifahamu. Lakini kwa wale ambao hawanifahamu, ni Hawa Cheka na ndio mbunge wenu wa hapa na female representative wa Mkunumbi. So far sitaongea mambo mengi because due to time tutaendelea. Asante sana. Kwa sababu ya wakati, komiti ambayo iliyobaki iko na nafasi yake ya dakika moja moja, lakini kabla sijawapatia hiyo nafasi, ningependa kwanza kumkaribisha kiraja wa mbunge la kaunti ya Lamu aje awaelezee kinagaubaga na mambo mawili matatu kuhusu urangu na sasa. Karibu sana bwana Shari, uweze kuchukua usukani. Thank you very much. Tupige makofi. Assalamu alaikum. Kima jina naitwa Muhammad Shari Muhammad. Mimi nawakilisha sehemu ya Kiungo. Na pia hapa ni nyumbani. Sababu nafikiri tulikuwa na marehemu wetu anaitwa Mwana Minathmani. Wenyanya yangu, sababu hapa ni nyumbani Mkunumbi. Na kwenye Lamu Assembly mimi ni majority chief whip. Kiswahili wenyewe wanasema ni mjeledi mkuu. So ni custodian wale MPs wote ambao wako pale bungeni. Zile afya zote zinaenda pale, wanajaribu kusongana wao. Na ningependa kutoa shukrani kupewa hii nafasi kuzungumza hapa leo Mkunumbi, na pia kuwapa shukrani nyinyi kufika hapa, kwa sababu vijana wana shughuli zao nyingi wanafanya. Hata wengine time kama hizi pia wamefanya nini, wamelala, sio? Kila mtu ana shughuli yake, lakini nyinyi mmejitolea mkafika hapa. Tunawashukuru sana. Ningependa tupe nafasi hii kidogo kuelezea kuhusu bunge la vijana. Nafikiri wengi wetu tumeiona, tunaifahamu, na kuna wengine hawana ufahamu pia kwa hili bunge la vijana. Hili bunge la vijana lilitengenezwa mwaka jana. Mkoa Oktoba tukaa chini kama vijana wa Lamu, tukaona Lamu hatuna platform ya kuraise ile issue za vijana direct kwa nguvu. Utapata kuna kikundi Mkunumbi, kuna kikundi huko Kiunga, kuna kikundi wetu, lakini hazina sauti moja, watu migawanyika. So tukaona tuje na bunge la vijana, at least tuwe na platform, tuta raise voice ya Lamu mzima. Ndio maana hii jahazi ya Lamu Assembly ni jahazi imebeba kila mtu kutoka kila upande. Watu Kiunga tuko, watu Basuba wako, Witu wako, Faza. So kila mahali tulikuwa na mbunge wa kike na wa kiume ambaye ni kijana anawakilisha hizo sehemu. Na pia Lamu Assembly tuliweza kutengeneza wizara. Ndio maana ni mfumo tofauti zile grupu zingine ambazo tuko nazo mtaani. Tuko na mawaziri tofauti tofauti. Na mawaziri wetu wote ni 10. Na zile wizara 10 tuliangaza zile vitu ambazo kijana zinampa changamoto. Na waziri wa kwanza ambao tulimweka ni waziri wa health. Kuna waziri wa security, education,
tourism, sports, zile ishu muhimu ambazo zinaweza kumwinua kijana na ni ishu muhimu pia zikimzuka kijana anaweza kusonga mbele. So hizo zote ni kwamba tulikuwa tuangazia ajenda ya kijana na yale maendeleo ambayo yanaletwa mtaani. Kisha pia tulikuwa tuangalia namna gani kijana anaweza kuwa independent. Namna gani anaweza tambulika. Namna gani anaweza pewa nafasi naye katika jamii akaonekana ni mtu ambaye anasukuma ili gurudumu la maendeleo. Kwa sababu kwa muda vijana tumekuwa tukitumiwa kuleta fujo, tukipoa 200 hapa tutakuwa na mtu siku nzima then tubaki pale pale. Tuaibiwa kwamba kuna ishu ya ukosefu wa kazi, tutawataibua, wataenda kazi fanyeni hatupewi. Tutaimba tuna shida hii na hii, tutafungulia biashara azisongi. So tuko na changamoto nyingi na uchumi, elimu, zote hizo ni vitu muhimu sana katika mazingira yetu. Na kama la mtasembe tuko hapo sisi kusukuma hizo afya za vijana zote. Utapata sasa hivi tulipoanza tumeanza ku raise issues za vijana. Kuna wakati tumeenda Basuba huko. Tukaenda kule hata shule zimefungwa. Hakuna elimu inaendelea huko. Na tulijisukuma kama team tukajitolea kwa sababu bunge la vijana ni kujitolea. Si wale wabunge ambao wa serikali ambao wana magari na nini na mabodigadi. Hii ni mfumo yaani platform ya vijana ambao kujitolea. Tukaweza kukusanya kama watu 10 tukaenda Nairobi ku raise hizo issue za vijana. Tulienda Faza Matondoni kule watu wakosumbuliwa na watu wa KMA na KPL. So tulienda kule juu tukasema kwa nini vijana wetu, kwa nini wabunge wa Lamu wanapata shida hiki na hiki. Ndio tukaenda kwa PS wa Maritime kumuelezea ndio naye akatupa wepo. Tabadu kuelezea isha education ya Basuba, tulikutana kule na deputy president. Akatambia haa ndeteni vijana 15, mwasomeshe, waenda kusomeshe wapi? Basuba, kwa sababu walimu wa kigeni kuleka kule ukimbia. Sharifu na nabado. So utapata, kuna wakati pia tulisaidia isu ya kurejesha, utapata vijana wengi, kuna zile courses ambao za government, kuna mana government sponsored za university. Utapata kwa hawajua tapla hivi. Lakini through Lamu Intercept tuweza kukaa chini tukajitolea tukasaidia vijana wenzetu around 200 ambao waliweza ku apply zile government sponsored courses. Tume influence pia policies. Kuna wakati nafikiri tulijionea kwamba basari ya watoto university chelewa sana. Kwa sababu policy ilikuwa inasema wanafaa kulipwa ni wale wanasoma public university. So tulieza sisi ku raise na kusukuma offices za county wabadilishe hiyo policy at least iwe ni relevant institution. Yule ambaye anasoma pia private university alipata nini? Basari ya soma. Na sasa hivi tulisukuma na ikapita, wamepitisha na sasa hivi basari zinafanya nini? Inakuwa distributed. So ni zile issues ambazo tutazipata kwa baraza kama hizi. Wito kuna shida gani? Bahari kuna shida gani? Then tukitoka hapa sisi hatuendi kuzikusanya tuziweke tu kwa report. Ni kwenda kufanya nini? Kuzisukuma. Ili at least tuone mabadiliko. Nafikiri hizo ni moja wapo ya malengo ya Lamu Assembly vile huwa tunafanya. Na Lamu Assembly si ya mtu binafsi. Si kama zile grupu zingine ambayo grupu ya fulani, sio? Lamu Assembly kila mtu ni member. As long as wewe ni youth wa wapi? Wa Lamu. Na pia hatufanyi kazi peke yetu. Tunafanya kazi na wale washikadau wote wa kiserikali na ambao si wa kiserikali. Tofauti yetu sisi na groups ama hizi vitu vingine ni kwamba sisi ni non-partisan. Hatuna mrengo sisi. Mrengo wetu ni sisi wenyewe, youth agents. Ni zile issue za vijana kwa mrengo wetu, lakini hatuko kwenye chama hiki wala chama kile. Hivyo ndio tunafanya kazi. Na nafikiri tumesafiri, tumeweza kusonga na nafikiri tofahamu kwa mwaka ujao pia ni mwaka election. Na vitu vingi kubadilika katika maeneo yetu ni pia ule uongozi ambao uko na ambao utaingia, lazima tufanye nini? Sisi kama vijana pia tuonyeshe, tuoneshe njia ni hii ya kufuata. So kama bunge la vijana tutajaribu kutafuta ufadhili. Tunajaribu kutafuta ufadhili ili tuweze kuja chini tukae tutengeneze manifesto ya vijana wapi? Walamu. Amba manifesto hiyo tutaitumia. Tukifanya zile meeting zetu. Tunataka kufanya meeting kila ward, Lamu East, Lamu West. Ikiwezekana kila constituency. Kama mtu anapigania ubunge tunawaweka mezani wabunge wote ambao wanapigania. Aliyoko na hao wapi ambao wanapigania. Tuwaulize maswali, wewe ulikuwako, ulitufanyia nini? Mkunungu ulibadilisha nini? Faza ulifanya nini?
Na kama na wewe pia nataka kuingia, utatumia mbinu gani kutusongesha sisi mbele? Na wewe before uingie tuko na hiki lazima kifanywe, ndio pengine kama tunakupa support ufanyeni, tukupe support. So hawa bunge, magavana, ma MCA tutaleta mezani ambao vijana watakuwa hapa chini wakiuliza maswali. Kama ulikuwa utatuelezea vile ulivyotuangalia kama vijana. So tutakuashika on toes. Na another thing sisi wakati tutakuwa tumetengeneza ile manifesto ya vijana ya Lamu. Tutasema Mkulungwe vijana tulipropose hii hii na hii. So kupitia hapo ni kwamba atakayepita tunaenda na ile agreement yetu ya manifesto tuko nao kama vijana. Kwa sababu hizi vitu wote mpaka uongozi pia tu tuangazie ndio tupate utawala bora. Ndio uchumi, hali ya uchumi wa maeneo yetu kwa nini? Yabadilike. Hizo ni moja wapo ya vitu ambavyo kama Lamu Assembly huwa tunajaribu kuzisukuma. Na pia huwa tunajaribu kutafuta washikadau, nafikiri tuko na changamoto tofauti tofauti. Tuko na hizi tofauti tofauti. Ili at least vile vitu ambazo tuna raise wao pia waangalie namna gani wafanya nini watatibu. Ndio maana activities zetu huwa tujifungii. Activities zetu tukifanya one live, wale ambao watakuwa Facebook wataiona shughuli ambayo inaendelea leo. Kwa sababu wale ambao hawakuweza kufika hapa wajionee kwamba Mkunumbi bado wanalia, kuna shida fulani. Wajue kwamba Koreni kuna changamoto fulani. Kama ni Ndamba kuna changamoto fulani. Ili wasije baadaye kutambia mimi nilikuwa sijui nilikuwa Nairobi, nyinyi ndio niko mfanya nini? Mnaambia changamoto zenu. Maana kwa sababu kule watu sio kibia. Naogopa Mungu ni maji. Na tuko na si ofisi za politician peke yake, but kuna ofisi kadhaa za serikali. Na zote ziko na majukumu wazi. So tutapata kuna sehemu tumeenda watu wana waiting wanasubiria ID na ID wafanya nini? Hawazioni. Je, tutakaa vipi sisi? So ni hizi ofisi sisi kama vijana tunajitolea tuwashike masharti ili haki yetu ambayo ni right yetu tufike wapi? Hapa hapa Mkunumbi. Nafikiri ni hivyo. Na ningependa hii leo ni nafasi ya watu wa Mkunumbi. Hapa ni nyumbani. Kwa hivyo ni nafasi yetu mrei zile issues zote ambazo ziko Mkunumbi. Kama ni challenge to raise, na pia kama mna solution yote ama recommendation yote, museme kwamba sisi kwa maono wangu ni kwamba at least ingefanywa hivi tungesaidiki. Hawa mambo yanayofanywa hivi hayatusaidii ama yaleta changamoto zaidi. Tunataka vijana muwe free, kila mtu akohoe hapa. Ndio maana kesho tukienda tunasema bwana Mkunumbi vitu vilikuwa ni hivi, issues ni hizi, tutasaidika vipi? Na fikiri jana tulikuwa witu wali raise issues nyingi sana ambazo saa nyingine sisi tukipeleka zile issue kule juu wenyewe ushtuko sema kuna shida hii, wajifanya kama wao hawajui. Lakini at least tukiwashika on toes hii mambo yafanya nini? Na tumeona kwamba since tuanze bunge la vijana kuna vitu tayari tumeona kuna influence zinazofanya nini zinabadilika kwa sababu ya kupatikana hii platform ya sauti ya vijana wote. Nafikiri mimi nitakomekea hapo, ni kuwashukuru. Nafikiri leo tuko na nyinyi hapa na uwanja ni wenu, usiogope. Ni Kiswahili, ni Kibajuni, ni kabila gani, tutatafsiri hapa hapa leo na tuelewane ni changamoto gani ambao tuko nao. Asanteni. Kwa sababu ni nafasi nzuri. Kwa sababu ya nafasi nzuri hiyo ambao uweza kuweka kitu pahali yake sawa sawa, ningependa sasa niweze kuikaribisha minority leader atambulishe hao wageni wengine ambao wako mbele yetu ili tuweze kujua ni akina nani yuko nao mbele. Asante sana, tupige makofi. Hiyo makofi haijafika. Ngoja. Nataka tupige hivi mpaka isifike tano. Sawa sawa. Aya, tuanze 1 2 3. Tena thank you very much. Karibu. Asante sana. Wana Mkunumbi ya mjapo? Leo. Mbona mko network iko down sana leo? Mko sawa. Mko chote? Mko aidha?
Aya, mimi naitwa General Mohamed Kitete. Ni minority leader wa Haiti. Na mimi natoka pande naitwa Basuba. Basuba Ward. Wangapi unajua Basuba? Unasikia tu. Hii Boni Forest iko pande hii. Bado tumewagawanyia ni yetu ile. Lakini msijali. Leo kuna mwenzangu amewaelezea mwanishani maana ya alamu ya assembly, ni kwa nini tumeunda hivi vuguvugu, ni kuleta sauti ya vijana pamoja, kwa sababu kwa muda mrefu vijana alamu imekuwa hatuwezi fikiana. Watu wa Mkunumbi walikuwa wabaki Mkunumbi, wa Kiunga wabaki Kiunga, lakini sahihi tunataka tuwe kitu kimoja. Na hatuwezi kuwa kitu kimoja kama hatuongei pamoja, hatucheki pamoja, na shida zetu ziwe moja. So lazima tutembee sambamba. Sasa mimi sitaongea mengi, nitawa introduce hao wenzangu waseme mawili matatu tuendelee kwa sababu time imesonga. Nitaanza na bwana Yunus wa majority leader. Karibu boss. Assalamu alaykum. Kwa majina naitwa Engineer Yunus Sakia. Mimi ni mbunge kutoka wa vijana katika bunge la vijana kutoka sehemu ya Mokoe Hindi Ward. Na pia vile vile ni kama alivyoambia ni kiongozi wa wengi katika bunge hilo. Asante. Thank you so much. Nitaruka kidogo kwa mwisani wetu. Tumetoka naye mbali, mfadhili wetu bwana Oslo Center, naye ajitambulishe. Welcome Basu. Vijana wa Mkunumbi, assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Leo hii kwa majina naitwa, kwanza nianze na majina, naitwa Edwin Mulimi kutoka shirika la Oslo Center, rafiki wa Lang Youth Assembly na pia rafiki wa vijana wa Mkunumbi. Leo hii ni siku yenu, nimekuja kutengamana nanyi. Niposa pia safari hii ambayo natembea pamoja na Lang Youth Assembly, pia mimi ni tembee na nini, tuone kama shida zetu tumezi present leo, na tuone ni namna gani tunaweza saidiana kwa njia moja ama nyingine ili vijana wa Mkunumbi wasonge mbele. Kwa hayo machache, nawashukuru na tutazidi kujuana mkutano ukiendelea. Asante. Thank you Bwana Edward. Hapa tuko na serikali kuu, Bwana Chief, lakini tulianza ilikuwa yeye atufungulie. Kwa heshima Chief, mawili matatu alafu baadaye pia utatufungia. Thank you. Marezenu, mimi nafikiri mmenikosea, lakini msamehe. Kwa sababu ulinaitifika itifaki yote niwafungulia mkutano, lakini hakuna shida. Mimi niko na furaha kuwa na nyinyi. Nafikiri hapa nyote mimi nawaza. Lakini mmoja wa hivi. Na kusema kweli, youth wana matatizo mengi. Niko na youth wa nne mimi wenye nyumbani kwangu. Ni kama nyinyi, lakini yuko masomoni. Mipango mingi inapangwa, lakini kuna mahala inafeli. Mnajua mipato pesa ngapi kwa rai juzi? Juzi kazi mtani kwa pesa ngapi? 10 billion. Ni kweli? Au nimekosea? Lakini itaongea kwa mafumbo. Mimi nilikuwa mwalimu. 10 billion ukizigawanya. Halo? 10 billion ukizigawanya 40 by 47 utapata ngapi? Fanya hesabu. 10 billion divided by 47 count. 202. 2? 202.
212 million. Ni kweli? 10 billion. Mbona ni million? Amu nikosea? A billion is a 1,000 million. Ni kweli? Eh. 2.1 million. Million. Una hizo pesa zikigawanywa kila kaunti milioni 10 itakuwa ni milioni 2.5. Milioni 2.5. Lakini mimi ningeomba kupitia kwa bunge lenu mjaribu kupenyeza hizo 10 billion. Tunajua mradi wenu kwa ni mzuri na singependelewa kuwa miskote, lakini mimi naona hizo 10 billion zinaweza fanya jambo ambalo linaweza kufaidisha youth zaidi. Sikuwa mmenifahamu. Nataka mkirudi katika vikao vyenu, je, mnaweza omba hizi 10 billion? Sisi kama youth wa Kenya tunapendelea 1, 2, 3. Sitaki mwaga mengi nyinyi kae kwa pepo, lakini mimi ningependelea nyinyi kama wabunge mkipitia kwa wabunge wa bunge la Kenya, kama hizi 10 billion mnaweza toa maoni yenu vile vitakavyotumiwa ili kwa mzuri. Jambo la pili, basa. Mtoto wa university anapatiwa basari ya 1,000 ngapi? 10. Ngapi? CDF ndio bena ngapi? 5. That is a joke. Sasa 5,000 itamsaidia vipi huyu? Human resource. Ndio anafanya law, bachelor of law. Kisha unampatia 1,500. 1,500. Naona kuna shida mahali. Ukienda Kwale County unalipiwa fees, kila mwanafunzi wa university analipiwa fees miaka minne. Kwa nini? Hapa kwetu inawezekana? Siko mwanafunzi. Kwa sababu hiyo ndio njia ya kuwapatia hawa youth elimu na rasilimali. Ikiwa huyo tena university asome uwakili, atakuja kusaidia watu wala wa Mkunumbi wote. Na kuna wengi wanasoma lakini hawana uwezo, wamekaa jobless. Uongo kweli? Kwa hivyo hii basari ambayo inapeana, mimi mwenyewe hata nyinyi, mimi mwenyewe naona hairidhishi. Mtu anafanya bachelor of engineering analipa 300,000 kwa mwaka, unampatia 20,000. Hivyo ni zafanya nini? Kwa hivyo kama bunge la vijana, mambo ya basari naona hapo afadhali zamani tukipatiwa pesa msaada na Rais Moi wakati ule tukifanya harambee. Lakini kuja mambo ya ugatuzi, pesa ziko mashinani, imekuwa ni shida kupatikana. Mimi siongee siasa, lakini naongea ukweli. Mwanifahamu mimi? Na lazima muwaelimishe wenzenu wasitumie wakati huu wa siasa. Mtapewa 500 na imeanza. Nilikuwa juzi Lamu nikaangalia majority wa wale ambao waliinua bango kupiga mayowe ni nani? Ni unapoa 200 unapoteza wakati wako. Kwa hivyo hata hapa Mkunumbi hivi karibuni mtaingizwa katika mchezo huo huo. Karibuni mkutano wa Francis, chukuni 500 500, na muhakishe Francis akizungumza mnapiga mayo. Hayo ndio yatafanyika. Kwa hivyo watoto wangu, ndugu zangu, naomba mbadilini. Wakija wanasiasa waambieni tunataka maendeleo, hatutaki 500
wala 200 wala kupatiwa miraa, kupatiwa bangi na starehe nyingine. Yuthi mko wengi, hata sasa hivi mtakuwa mpate rais wa Kenya, mnapeana rais wa Kenya ambaye ni yule. Chairman, ni mko yuko wangapi kwenye mzima sasa hivi? Kwenye? Karibu milioni 3, milioni 4. 75%. Mko na uwezo kuchagua rais mnaye mtaka. Lakini ni lazima mgawane divide and rule. Na wale wanasiasa wetu ndio mahasidi wenu. Human power. Hata kama tutakuwa kwa basuba au magai, lakini nasema kweli, wale wanasiasa wetu ndio mahasidi wenu. Ni mradi gani katika hii Mkunumbi wote ambao umefanywa kwa muda wa miaka hii mitano wa kusaidia hiyo? Hamna. Sitaki kuacha crown ningie katika siasa. Lakini tunamwachia Murimi. Murimi ndio tulimsimba 14. Alikuwa ni trainer wa nyumba miaka 10 iliyopita. Kwa hivyo baba, kitu naomba yule kutoka fanza Kizingitini, Kiwaini, Witu, Panangu, mwe na kitu kimoja. Hata kama huko mtano kwa Kibuda unataka kupewa wewe njoo sikilize. Utafaidika na utawasaidia wenzako. Mimi hapa sijui kwetu ni wapi. Jumwa nifamu, sijui kwetu, babangu ni mahapa, 1970 ya kenaksiwa kwa mwalimu wa kaowa, nikazaliwa. Mamangu kwao ni Ziu, mamake ni wa Kizingitini, babake ni wa Rasini. Sijui umenifamu, nyanyangu ni wa Dondoni na ni wa hapa, asa mi ni wa hapa. Sijui umenifamu, mimi ni wala? Umechanganya kote, ukinipeka huku niko, huku, nimekaba rigoni miaka 10. Iko baba ndo. Ananikumbuka alikuwa mwalimu. Eh, miaka? Wale wote sasa hivi kwa serikali hii ya county na ya Kenya ni wanafunzi wangu. Kiwa Rufi alikuwa ward administrator na wengine na wengi. Wakati ule mambo yalikuwa mazito, lakini tulisubiri na tukastahimili kama walimu. Kwa hivyo youth ni kwamba nafasi za walimu zimejitokeza. Grade zimepunguzwa. Wale walikuwa wameweka C kwenye hesabu lakini wameteremka. Wale walikuwa na C kupitia na mbunge la kaunti la bunge, tafadhali fuateni kwa ofisi ya elimu. Wale ambao wana C na hesabu wako chini ya C waweze kupata nafasi ya kwenda kwa diploma ya walimu. Asante. Asante sana bwana chief. Unajua palipo na wazee haribiki jambo, sio? Ilikuwa tumemsahau, lakini tumemkumbuka, ametukumbusha mengi, sio? Pole sana chief. Na asante kwa maneno yako mazuri. Chief ametuambia kitu kimoja, unity ni muhimu. Umoja ndio muhimu. Hatuwezi kupata nguvu mkituacha mkisema ah, wale ni walamu, wale ni wabasuba, wale ni wahivi. Tukiwa na umoja, sauti yetu itasikika. Hata ikulu itafika. Sawa sawa. Na chief ametukumbusha jambo lingine. Time ya siasa ishafika. Tusitumike vibaya. Sisi youth ndo watri tunapewa 500 500. Tunasonga, oh babalao, hey, fujo. Hata mimi ni mwana siasa. Lakini ikifika mambo ya youth assembly, sauti ya vijana, siasa naeka kando. Hakuna ambao washughuliki na siasa hapa. Ukweli ama urongo? Sinyote muna wanasiasa wenu na mambo na mnayo. Lakini ikija mambo ya kushikana, tushike maneni, ndiyo sauti yetu iwe kitu kimoja. Kabla ya kupoteza wakati, nitamkaribisha speaker wa bunge letu la vijana awaambie mawili matatu. Na yeye pia hatapoteza time, kwa sababu siku ni yenu leo. Muzungumze yale dukuduku mlonayo,
musiache hata kitu kimoja, so that tukifika kule tukiwa na bunge, tukiwa na bwana Elijah na Hawa, tuone matatizo ya Mkunumbi yatatatuliwa namna gani. Thank you bwana speaker, karibu sana. Assalamu alaikum. Habari ya jioni. Vijana Mkunumbi amjambo. Amjambo. Haya, wale ambao wanatupatia soda na juice basi tufanye haraka haraka ndo tuweze kukaa. Kama nilivyointroduziwa, kwa majina naitwa Mohamed Skanda. Mimi ni mzaliwa na mkazi wa Mokoe. Na pia ni speaker ambaye nimechaguliwa na wale wabunge ambao wanatoka wodi zote 12 katika kumi katika kaunti ya Lamu. Kwa wengine nadhani wenzangu kama kina Athman brother hapa, kina Umi bwana mkuu, wale committee tulikuwa pamoja wakati tukianzisha bunge hili la vijana katika kaunti ya Lamu. Na tangu tuanze, leo ni takriban miezi 9. Manake tulianza January, leo ni mwezi wa 9 tangu tuanze bunge hili. Na tayari tumeweza kutembelea wodi 7 mpaka jana. Lengo na madhumuni kama venye ilivyoelezewa ni kumfikia kijana mahali yuko, kaunti mzima. Chief hapa amezungumza vizuri sana kwamba miaka 10 tangu tuanze devolution county government, sisi kama vijana tumefaidika namna gani? Sisi kama vijana tumeendelea jinsi gani? Na hapa ndio bunge letu la vijana linaingia katikati kuhakikisha ya kwamba sauti yetu, miradi yetu, pesa zetu zinafanya na zinatufaidi sisi kama vijana. Nikizungumza hivyo, katika miezi 6 ya bunge letu la Youth Assembly tumeingilia kati mambo tofauti tofauti. La kwanza, masala ya elimu. Amezungumza hapa chief, na sitaki iwe kwamba yeye amezungumza. Sisi kama vijana twajua kuna changamoto. Na we share common challenges kama vijana katika kaunti ya Lamu. Jana tumetoka Witu, na vijana kama nyinyi wamezungumza changamoto zao, ambazo zile changamoto zafanana na wale watu ambao wako Kiunga, wale watu ambao wako Faza, wale watu ambao wako Mokoe. Lakini hatutaki to make decision on behalf ya wengine. Watu wa Mkunumbi, you have your specific challenges zenu wenyewe. Watu wa Basuba, tulipofika kwao masala ya ishu zao hazikuwa mambo ya maji wala ukulima wala mambo ya ufugaji. Wao walisema twataka elimu. Elimu ndio changamoto. Nyinyi kama vijana mtaamini kwamba Basuba hakuna hata primary school ambayo inafundisha watoto elimu? Ni changamoto, si ndio? Kwa hivyo wao walisema sisi tutataka elimu. Tutataka watu wetu wapewe basari. Tutataka watu wetu mashule yafunguliwe. Tutataka watoto wetu waendelee ma university. Sisi kama tulitengeneza paper, tukafanya research, tukaileta bunge, tukaijadili, tukaleta stakeholders on board. Governor alikuwa, waziri wa elimu alikuwa. Na tulipopata pale changamoto na findings, haikuwa mwisho. Tulitembea na watu wa Basuba,
mpaka kwa Deputy President William Samoei Ruto, sisi kama bunge la vijana. Na tulipofika pale, hatukuomba kitu kingine, tuliomba watu wa Basuba wapewe nafasi ya elimu. Na alhamdulillah tukapata watoto 12 ambao walikuwa sponsored fully by Deputy President Office, waende wakafanye teaching, warudi Basuba, wao wenyewe wawe teachers, wafungue hiyo primary na watu wa Basuba waeze kujisomesha wenyewe. Hatukukoma hapo kama bunge. Tukarudi kwa county government kwa sababu national wametusaidia, si ndio? County government nao itatusaidia namna gani kama bunge? Tukaomba ma MCAs wetu pamoja na waziri wa elimu kwamba watu ambao watakuwa wanatoka area ya Basuba, aware community, hawa ni minority. Basari yao isiwe sawa na basari ya mwananchi mwingine yoyote aliyoko katika county ya Lamu. Kwa sababu yeye elimu imempiga mara 7 nyuma. Sawa sio? Kwa hivyo aware community tukapitisha act katika bunge la county assembly kwamba wao waweze kupewa full sponsorship ya basari, wasiwe na shida ya basari mpaka watakapomaliza masomo yao. Na Mungu akipenda, sahi vacancies za basari zimeanza kuanzia financial year ya mwaka huu, inshallah watabenefit hiyo basari. Kwa hivyo hiyo ilikaomba bunge letu tuingilie kati kupanua swala la blue economy. Mshaisikia kitu inaitwa blue economy? Kuna wavuvi Mkunumbi? Kunao, si ndio? Je, kunao national conversation inaendelea inaitwa blue economy, uchumi wa bahari. Na vijana wanafaidika, billions and billions of shillings zinatengwa kuinua skills za vijana katika masala ya blue economy. Sijui Mkunumbi muko na ndani namna gani. Lakini watu wa Shela walisema sisi hatujafaidika na program hiyo. Hatuna pesa imekuja, hakuna training. Sehemu zingine kama Mombasa, Kilifi wanapewa maboti, mashini za boti, wanapewa fishing gears kuenua uchumi wao katika masala ya uvuvi. Na wao wakasema hawajafaidika. Sisi kama bunge la vijana tukatembea na watu wa Shela. Tulienda hadi Nairobi, tukakutana na PS Karigithu ambaye ndiye PS wa Maritime, tukazungumza na yeye kwamba watu wa Lamu hatujafaidika na program kama hii. PS akaahidi kwamba atatenga fedha kupitia project inayoitwa Go Blue Project ambayo itakuja Lamu County na itamfundisha kijana na imempower. After kumempower kutakuwa na resource allocation ya blue economy. Tayari tukakaa na governor Fahim Twaha ambaye ni chair wa blue economy katika Kenya mzima. Na hiyo program sahihi inaendelea. Sijui watu wa Mkunumbi wangapi wako pale ndani. Inaendelea pale polytechnic, vijana wanafundishwa bure mambo na skills on shipping, mambo ya mechanics, tourism, under hiyo program tuliyomba kwa PS Nancy Karigithu. Jana tumekuwa Witu, tumekuwa Mkomani, kesho kutwa tutakuwa Kiunga. Nacho nasihi hapa ni hivi, na chief yuko hapa ni shahidi. Watu wa Mkunumbi, kitu gani ambao mungependa kama vijana tusaidiane kuendelea na nyinyi mufaidike pamoja? Hatuna pesa za kuwapa, lakini tuna nguvu za kutosha za kikatiba kusukuma ili nyinyi na nyinyi mufaidike. Masala ya afya, bunge letu la county la youth assembly limetibu vijana 250 matibabu ya bure county mzima. Macho, afya free checkups na medical checkups tayari tushafanya pale pale Mkomani. Bunge letu limepatiana 400 scholarship to university kupitia government KUSE program. Hizi zote si sisi na nguvu zetu.
ni kwa sababu tumeamua kutembea pamoja kama vijana wa kaunti ya Lamu. Tuna program kadhaa ambazo tuko nazo, tutazizungumza baada ya sisi kuzungumza. Ndio tuone tunaingililiana sehemu gani. Kwa haya machache, nataka kumkaribisha rais wangu hapa. Lakini kabla sijamkaribisha, nina masikitiko kwa sababu area zingine tunazoenda vijana hujaza holi. Hapa tumekuja wachache, lakini najua wachache tulokuja hapa inatosha kurepresent Mkunumbi mzima. Mimi leo ilikuwa natarajia Majembeni, Koreni, Ndambwe, Mapenya, angalau watu wawili wawili. Ndio isiwe tutazungumza mwingine tumemkosa, si ndio? Sote tuwe sauti moja, lakini tusiwe mahain. Tuwazungumzie wale ambao hawakufika hapa. Najua tujua tucheza mpira pamoja, sio? Maji kisimani chotota pamoja, sivyo? Kama ni changamoto ya afya twashare hospitali moja, ama si ndivyo? Mashule twashare shule moja. Kwa hivyo tujua shida zetu kama vijana sisi. Tuzungumze. Tunazinakili. Tuna kamera iko pale inatunakili. Usiche. Zungumza ndio tusaidiane. Sawa sawa, sio? Ndiyo chief. Niliona katika maelezo ndio kwamba ile basari ya aware baadaye ilipanuliwa. Ilipanuliwa kivipi? Ilipanuliwa kwa minority groups. Kama aware, Sanye community, minority, another minority group. Chief, ile basari ya kwetu ni kama vile serikali venye ilitupea ile ward. Ile ward tumepewa because we are marginalized and minority. Watu walio wachache katika hii Lamu County. Kwa sababu ukiangalia ward yetu, idadi ya watu wenyewe ni kidogo. Hata vote zao ni kidogo. Lakini serikali ilitutambua kwa ile kitengo ya minority and marginalized. Si tulijaribu kutetea si aware peke yake. Tulisema yoyote ambao ni minority in Lamu County. Kama Sanye, kuna watu pia pengine kabila zingine kama maybe Kamba ama wale walio wachache, watambulike na wapewe hiyo basari kisawa sawa, kwa sababu ni jamii walio wachache. Kwa sababu tukiangalia jamii zingine wenzetu kama Kikuyu, they are majority. Swahili, they are majority. Asa tuliongea kwenye hicho kitengo, tukasema wale walio wachache at least watambulike kisawa sawa na wasaidiwe kwa sababu ya uchumi wao na hali ya umaskini kidogo, waangaliwe kisawa sawa. That's why tukaisukuma Basuba, na tuashukuru governor alitusikiza na watu wake county assembly ya Lamu, at least mambo ina improve. Na bado kama kuna mambo kama hayo in Mkunumbi, tutaweka pressure tuone vipi mtasaidika pia. Thank you bwana chief, nafikiri nimejibu. Mwalimishe mwambie elimu ni bure sasa kwa wafanye ngao wapate kuelimika mwalimu. Thank you so much chief. Nafikiri mimi pia naelewa sana, because mimi niko kamati moja yaitwa Indigenous Community Forum ya Kenya mzima, nikiwa niko na wenzangu pia Sanye. Chief, kama unakumbuka nilikuja kwa ofisi yako nikiwa na watu wa bahati njema. Si kuna wasanye pale? So Edmund ananijua, Salim, watu wa Ndamo wananijua, watu wa Mapenya baadhi kama Shongolo tunajuana kwa hapa. Shongolo. So tutawaika kwa list, tuhakikishe Sanye pia tuko na wao sambamba. Lakini usisahau kututolea salamu. Thank you. Nilesema. So hiyo ni act ambayo tulidiscuss katika bunge la vijana last plenary. Tulijadili hiyo act na tukapropose kupitia waziri Taibu
ambaye akapropose ikaingia bunge, na hiyo siku tulibahatika tukiwa na chairman wote wawili, chairman committee ya education county assembly na waziri wa education katika county government. Kwa hivyo sasa haya yote nawapa ni picture ya kwamba tukizungumza, tukija pamoja, patakuwa na mwelekeo na msaada. Tukinyamaza, basi pia sisi tutakuja tuseme tulifika Mkunumbi kama bunge, tukazungumza na vijana na hakuna kitu tulipata. Kwa hivyo watu wa Mkunumbi wako sawa, Mungu awabarikie, muendelee hivyo hivyo, mjae hivyo. Tumemaliza hiyo shughuli na hatuda kuja tena Mkunumbi. Sawa sio? Kwa vile mko sawa, umetosheka. Lakini tutaenda kwa wale ambao wana shida, huko ndo tutasema. Na leo tuko Mkunumbi town. Kesho tutaenda Majembeni huko. Ndio tusikie na wao wanasema vipi. Kesho kutwa tutaenda huko Ndambwe ndani. Pia na tusikie. Pengine ni watu wa Mkunumbi ndio wametosheka, wale hawajatosheka. Si ndio? Kwa hivyo tunaomba tuzungumze. Dakika tano tano tu, huyu aseme kama ana shida hii, huyu ana shida hii, mpaka tutakapomaliza. Sawa sawa? Kwa hivyo nachukua nafasi hii kumkaribisha rais wetu wa bunge la vijana, naye aweze kutupatia mawili matatu, alafu turegeshe usukani, tufungue fora yetu, tuzungumze, tusikiane, tuelewane. Tuko pamoja? Basi naomba makofi ya rais. Hai. Naomba tusimame, maana yake tumekaa sana mpaka rafiki yangu ameanza kutingisha miguu, akaanza kutingisha tumbo, sasa ameanza kutingisha kichwa. So jifanye kama uta stretch. Haya. Semeni vijana ni sisi. Vijana, na sasa ni wakati wetu. Vijana ni sisi. Na sasa ni wakati wetu. Vijana ni sisi. Na sasa ni wakati wetu. Shukran, tukae. Watu wangu wa Mkunumbi wote, bwana area chief na wale wengine, hamjambo? Mko salama? Assalamu alaikum. Mwadhani ya gosho muriega. Haya, nafikiri yangu yatakuwa machache kwa sababu Muhammad, Mr. Speaker, saa amezungumza, majority leader wamezungumza, na minority na wale wengine na waheshimiwa wabunge, mimi yangu yatakuwa machache. Kwanza nataka kuelezea kuhusu vijana ni sisi na ni wakati wetu. Hii ni message nataka kuwapea wenzangu. Sisi kama vijana tuelekea katika msimu wa kura. Mwakani mwezi wa nane tutachagua viongozi. Ni aina gani ya viongozi tuenda kuwapeleka kuweza kutuwakilisha? Ni vijana, ni wazee, ni vizere? Ni aina gani ya watu tutawapeleka kule kutuwakilisha? Sisi kama vijana lazima tuwe na sauti, kama vile chief amesema kwamba vijana wana uwezo wa kumchagua rais wa taifa la Kenya. Hilo ni kweli, kwa sababu 75% ya population ya Kenya ni vijana. Ndio utakuta kwamba vijana wengi hawana kazi na ni wazee kidogo wanaoenda retirement. Tumeliona, vijana wengi hawana makazi na utakuta ni wazee wengi hawaende retirement. Lakini kama ingekuwa retirement haja kwa vijana, basi sote ingekuwa tusharetire. Kwa hivyo, my brothers and sisters, kura yaja, tumejipanga vipi kama vijana
Kaunti ya Lamu vile vile vijana ni wingi kushinda wazee. Awe mtu ni governor, awe mtu ni senator, awe mtu ni MCA, awe mtu ni sisi kama vijana tukiamua kushikana kwa sauti moja kama ward zote 10 hapiti mtu. Lakini sisi vijana tumewekwa kasumba mbaya, tumeweza kugawanywa kisiasa. Mpaka sasa hatuwezi kujiamulia ni nani kiongozi wetu ambaye atatuongoza katika kaunti zetu na katika nyimbo za kitaifa. Hivyo ndugu yangu Elijah, nasikia yuasimama, kuna na wengine kama ni Hawa, kama ni wewe, kama ni Shekue, kama ni nani, simameni. Fight for the positions. Na msikubali kushindwa na wazee. Nchi inayojenga ni vijana, wanaongarisha nchi ni vijana, wanaopaka nchi rangi ni vijana. Kwa hivyo tusikubali wazee wale matunda yetu. This time tuko na Yunus atasimama. Mr. Speaker na wewe simama. Hawa na wewe simama. Sote tusimameni, wale wazee wakae. Kwa sababu hii ndio wakati wetu. Mimi nitapiga kura mwakani nikiwa kijana. Lakini miaka mingine mitano itakokuja mimi nitakuwa nishaingia katika daraja ya uzee. Nimebakisha miaka 6 ama 7 mimi kutoka kwenye youth age. Kwa hivyo tusikubali kutoka kwenye youth age ikiwa wewe hujachaguliwa kama kijana. Tujipangeni. Jambo lingine ni kuhusu ghasia. Sisi kama vijana ndio ambao tutumika katika kuleta uhasama, kuleta vita na fujo wakati wa uchaguzi. Tusiwe tutaharibiwa majina. Mimi nataka kutoa challenge kidogo tu. Nafikiri hapa kuna mzee na chifu ametoka ni mzee. Mimi nasimama kiti mara hii. Nataka wao ni watumie waende wapigane kwa vijiji. Nataka yule mzee, nataka na chifu, na mtu yote ambaye hapa ni mzee aje kwenye kambi yangu ya kisiasa, ni mtume aende apigane kwa kijiji. Watakwenda? Watakubali? Kwa nini hawezi kubali? Ni wazee. Kwa nini sisi vijana tukubali? Kwa sababu sisi ni vijana. Kwa hivyo tusitumie ujana wetu kwenda kudestroy na kuharibu mali na kuharibu maisha ya mtu mwingine. Sisi vijana tuwe mstari wa mbele sio kupiga kura kwenda kumtoa yule ambaye kiongozi hafai. Tuwe mstari wa mbele kwenda kupiga kura kumchagua yule kiongozi anayefaa. Tusiwe watu wa kutumiwa kwenda kufanya fujo. Fujo tuwatie wazee. Mimi nataka ni dua naiomba. Nataka kifika wakati wa kura wazee waende mbio wakapigane makofi waende wakati wa matia gas. Sisi vijana tuwe tumekaa makazini. Inshallah. Lamu Youth Assembly ni shirika silokuwa la serikali, ni shirika la vijana. Kama vile vile mmeelezewa kuna bunge la wabunge na vile vile pia tuna mawaziri. Mmoja wapo mimi nikiwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri ambao ni mawaziri 10 tukiwa na county secretary, tukiwa na attorney general. Lamu Youth Assembly ni kuelezea na kuweza kufafanua yale matatizo ya vijana. Tulienda wards zingine 7, leo ni ya 8. Tutaenda na Kiunga kuangalia yale mambo yanayowakumba. Na Mungu akijalia, mwezi utakaokuja, mwaka utakaokuja, tubadilisha msimbo. Tutafanya program ya manifesto. Tuweze kuzunguka katika vijiji tuwaulize vijana, mwataka kitu gani wanasiasa wawafanyie. Then zile manifesto tutawapelekea magavana, tutawapelekea maseneta, tutawapelekea na wengine. Vijana wa Lamu wataka haya. Kama hayatatekelezwa tutaenda kufanya mobilization ili tuweze kuokoa jamii na vijana wetu. Kwa hivyo manifesto haitatengenezwa na serikali kuu. Manifesto haitatengenezwa na county government. Manifesto haitatengenezwa na CDF. Ni nyinyi ndio mtatengeneza manifesto, ndio mwanasiasa atembee na ile manifesto yenu.
Kwa hivyo tujipange ndugu yangu, na kujua wewe simba mkali. Huyu ni simba mkali. Kwa hivyo tengenezeni manifesto kama watu wa Mkunumbi, Elijah hawa na watu wenu. Kaeni msisubiri sisi tuje. Tengenezeni draft, nyinyi sisi tukija mtatupatia ile draft. Ndio tuweze kuipitisha na kuweza kuwapelekea wanasiasa. Tuambie watu wa Mkunumbi wanataka hiki na hiki na hiki. Nafikiri paka hapo tumeelewana. Nikimalizia wito nataka kutoa kwa ndugu zetu. Mpaka sasa kura Lamu haijakatwa. Mpaka sasa kura haijakatwa. Wamelenga kukata kura 6,000. Mpaka sasa hii haijafika hata 1,000. Kuna kura 5,000 imebakia. Kwa hivyo ndugu zangu, mkirudi manyumbani, waambieni vijana ambao hawajakata kura wakate kura. Msisubiri mpaka deadline mkakosa kukata kura kwa sababu ya mambo moja ama mbili ambayo hayana msingi. Tukateni kura, tujipange. Mimi kura yangu nitakupa wewe, na wewe kura yako nipatie mimi, tubadilishane. Tusiseme hatutakata kura then wakati wa mwisho umeamua mimi kusimama iwe sina uwezo kukupigia kura. Hawa wamesimama huna kura, useme mimi nimejuta kwa nini sikukata kura. IBC waendeleza zoezi la kukata kura, na sisi tukateni kura, tuwekeni silaha zetu, tuangalie ni kiongozi gani tutamchagua 2022, yule ambaye atajali maslahi ya vijana. Tuwateni mikao, kwa sababu Lamu imekuwa county ya mikao and groups. Kaeni chini kama watu wa Mkunumbi, muangalie MC wenu anayewafaa ni nani. Kama mimi nawafaa nipeni, kama siwafai semeni hatukupi, hutufai, period. Kwa hivyo ndugu zangu, brothers and sisters, nafikiri tutafungua open forum. Kama una maoni, kama wataka kueleza jambo, ueleze, tuweze kulichukua, tuweze kushughulikia. Na siku hizi Lamu Youth Assembly, Mungu ametujalia tumekuwa na njia rahisi. Mtakapo tupatia shida zenu, tutazichukua zile shida zenu. Then ikifika siku ya plenary, governor akiwa hapo, MCA wakiwa hapo, county commissioner akiwa hapo, tuampatia zile shida zenu na watujibu through their speech, na tuangalia zile action ambazo zachukuliwa. Kwa hivyo bwana General Kitete, chukua kipaza sauti hii na tuangalie nani simba mkali kumshinda mwenzake. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu atubariki sote. Haya, Mkunumbi hoye. Mko chonjo? Si mumesikia rais wetu wa vijana amesemaje? Sasa tunawaambia hivi, hawatuwaiti wazee, wajua ni mababa zetu. Tunawaambia tu pisheni njia vijana tusonge mbele. Si namna hiyo? Mkiwaita wazee watasema eh, wametudharau hawa. Mwanawaambia pisheni njia vijana tufanye nini? Haya, tumewaambia leo ni siku yenu. Kwa hivyo hii kipaza sauti ni yenu. Mimi nitafuata yule atakayeinua mkono nimpatie, mueleze dukuduku zenu. Tusiende kule tukaongea mambo yetu. Tunataka kuongea mambo ya watu wa Mkunumbi. Kwa hivyo muko free, wakati ni wenu. Sijui tuanze na nani. Good. Tumeanza na mwanamke. Hii ni ishara mzuri sana. Thank you so much dada. Karibu. Salamu alaikum. Habari zenu? Kwenye vijana nafikiri tuko na changamoto pengine 4 ama 5. Tukianza na elimu, kuna afya, ajira na umaskini. Hizo ndo changamoto ambazo yani sisi vijana zinatukabili nazo. Sasa mimi binafsi nikiingilia upande wa elimu, sababu ni mimi mwanafunzi, na nilikuwa nazungumzia kuhusu kama mweza county, pengine kama uko na budget ama wapange budget watuongeze bursary at least. Hilo ni jambo moja. Alafu jambo jingine, kama wale ambao wamaliza university, wale graduates, pengine kama vile wakimaliza ile hiyo time being ya kuwa pengine paka mtu apate kazi, hiyo time ya kuwa idle, suona
Yani ni kitu ambayo yaweza mpelekea mtu ah mimi natafuta kazi sipati. Yaani itampelekea mtu afanye kitu kingine kibaya. Sasa kungekuwa na kitu cha kufanya ama kaunti itenge pesa ya wale vijana ambao wamemaliza kusoma wajishughulisha na kitu fulani kitambo wapate wapate kazi. Tumeelewana? Alafu jambo jingine la mwisho labda. Nikuongelea Mkunumbi Ward. Jina ni letu ni Mkunumbi, Mkunumbi Ward, lakini ni kama Mkunumbi, Mkunumbi Village, yani kama tumesahaulika labda. Hiyo manake kama mahali kienda kama tume mahali utaona kama vile liseme for example wana, watu waliomba nini walienda Lamu Port wakaomba kazi wakaenda kufanya interviews. Sasa hiyo majina yalivotoka kila county yame nini kuna wana, yani kuna vijana kila county wako na Mkunumbi Ward pia kuna wana vijana wa Mkunumbi Ward lakini sio Mkunumbi Village. Sijui kama tumeelewana paka hapo. Asanteni. Thank you so much. Japokuwa sijui jina Hajra. Unajua pengine tungekuita Madam Ninja kwa sababu umevaa ninja na miwani. Hatukukuona sura lakini Madam Hajra, thank you. Mheshimiwa Speaker nafikiri umenukuu ameongea mambo ya ajira vijana na pengine kuna wenzenu wamewalemea nyinyi mko hivi. Tutaangalia hayo na tutaangalia kwa kina. Mwingine ni nani? Tumpatie nani? Wewe. Tafadhali njoo hapa madam. Leo naona wamama tupu. Shukrani. Hamjambo. Vijana leo mbona mmekaa kimya? Siku ni yenu. Mnagojea angalau mtoe shida zenu ndio angalau zifike wapi? Mbona mko kimya hivi? Vijana hoe. Ah vipi bana? Sasa kwa majina mimi naitwa Jenny Wamboi. Wengi wenu mnanijua nadhani tushaya. Ingiana na nyinyi. Si ndio hivyo? Leo niko hapa kuwakilisha angalau mambo ya Mkunumbi Ward. Lakini mimi niko pande za Uziwa. Lakini katika vijana mimi ni mdogo wa chairman. Kwa hivyo nasema tu jambo moja. Sisi ni vijana. Ambao sasa vijana ndio tumeshikilia kama nchi yetu, sisi ndio ngome. Lakini kumekuwa na mambo mengine ambayo imekuwa ni ya kutugandamiza. Nasema hivyo kwa sababu ya polytechnic tumeletewa mpaka kule nyanjani. Lakini sasa ile polytechnic tunaomba angalau zitoke kwenye ardhi za serikali. Kwa sababu nikisema hivyo pale kwetu Uziwa Shosho Hall kuna polytechnic. Lakini imekuwa chini ya Shosho Hall ambayo ni ya community. Wakati ambapo tuko kwenye masomo ndio unasikia kuna mikutano ya watu. So ile inahitilafiana na mwanafunzi kusoma Uziwa. Jambo la pili, unakuta tunataka kufanya mambo na moto na stima ziko hapo karibu lakini hatujapata wa kutufadhili angalau tupate ile stima itusaidie kama ni broad rise sijui nini mambo kama hayo. Wengine tunataka kufanya mambo na wiring lakini sasa hatuna ile nguvu kwa sababu moto upo lakini hatuja connectiwa. So kwa hivyo bado tunabaki kwa ile kugandamizwa. Nikisema hivyo nimetembelea polytechnic nyingi lakini nimekuta bado hata wao wamebaki kugandamizwa. Tunaambiwa tumepewa masomo ya bure lakini bado yanakuwa ni ugandamizi. Kwa hivyo tunaomba tupatiwe ardhi ambazo ni zetu, tutakuwa tunazifanyia kila kitu kwa yani kwa ule ufree kwa sababu kama ni moto tutaletewa, kama ni mambo ya nyumba itakuwa ni yetu ambayo sasa hatutakuwa tunahitilafiana na watu kwa sababu tukifanya kwenye social hall ile ni nyumba ya community na kila mtu yuko na haki kufanya mkutano wapi pale. Kwa hivyo unahitilafiana na mwanafu pale umepewa masomo ama umepewa, kwa hivyo bado umegandamizwa. Jambo la pili, ninaomba nyinyi wakubwa wetu ambao tuliwatenga tukaweka kule juu, tuko na youth ambao sasa unakuta mtoto amezaliwa na amekuwa lakini katika ile hali ya ulemavu. Lakini sasa ule mtoto wengi wao hawajapata kuona mwangaza kule. Na kila unapoenda kupeleka hiyo mambo yake unakuta bado yanangandamizwa kwa sababu yeye ni mlema. Bado ni mlemavu. Lakini sasa nchi yetu bado tunahitaji wale walemavu wafanye nini? Wawe kipaumbele kwa sababu utaweza kukuta mtu hasikii lakini kwa kule kuongea yani kwa kule vitendo atafanya kazi kwa serikali.
nikisema hivyo kuna kijana huko kwetu amefikisha karibu miaka 20 na kitu. Lakini bado anafungiwa kwa nyumba, tumejaribu kuipenya penya lakini imeshindika. Kwa sababu hajapata ile mtu wa kwenda kumtoa kule na akamweka kwenye mwangaza. Na ni mtu anaweza kushona mikeka ama kujishonea nguo mambo kama hayo. Kwa hivyo tuko na vijana wengi ambao wako kule wamegandamizwa kwa sababu ya ulemavu wa. Hiyo ingine sinibakishe na nyinyi mseme. Hapo sasa. Asante sana madam. Naona vijana tunaanza kuchangamka. Kuja hapa baba mdogo. Dakika mbili mbili eh. Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Said Maalim Fadhi, ni mkazi wa hapa Mkunumbi. Mimi nina jambo moja tunataka kueleza. Na jambo hili lenyewe najua halijapatikana kuzungumzwa mahali popote. Na kama atakuwa limezungumzwa, wako watanambia kwamba limezungumzwa. Kila mmoja anayesimama anasema elimu, kazi, ajira, si ndio? Kila anayesimama anazungumzia mambo hayo. Tukiangalia hapa kwetu Mkunumbi wote, mashule hakuna yako? Yako. Walimu wako hakuna? Vijana hawasomi wanasoma? Lakini kuna jambo moja ambalo kila ukienda mahali limewekwa nyuma. Mimi mwenyewe hapa najieleza. Kiniangalia hivi najieleza. Kwa kuniangalia kuna jambo lenyewe najua mshalifahamu. Lakini ningependa kuwaomba jambo moja. Uraibu unaotumika ndani ya mji, vijiji vyote. Kila uraibu, tembo, sijui bangi, miraa, mogoka, jambo moja limekosekana na kukosa kuheshimu hilo jambo ndio mambo yote hapa tunao viongozi wa kidini tumewaacha nyuma. Viongozi katika Lamu County sijasikia, kimimi sijapata kusikia kwamba kuna mtu amesimama amechangia kwamba Mkunumbi watu wala miraa kwa sababu kumekosekana maadili fulani. Kibaoni watu wala miraa wala mogoka kumekosekana maadili fulani. Na maadili haya hayapatikani na hakuna atakayekueleza isipokuwa ni viongozi wa dini. Kenda kanisani. Nishapitia makanisa. Kusema leo nilishaingia kanisani siku moja. Na sikuingia tu kwa sababu ya kwenda kuabudu. Nilikwenda kuangalia na kusikiliza yanayozungumzwa. Kuna dini gani inayosema miraa watu wale? Nauliza swali, kuna dini gani inayosema watu miraa wale? Kuna dini gani ambayo imeruhusu kwamba watu wana tembo? Lakini serikali yetu wanafungua baa. Vijana tunakwenda kulewa. Ama ni urongo kweli? Nasema kumekuwa curfew, basi zifunguliwe, lakini baada ya muda basi narudi zinafunguliwa. Serikali imenyamazia, imefungia mkono. Sisi vikama sisi vijana tunakwenda tumefunguliwa baa. Hatuna kazi, tutakwenda wapi? Hatuna kazi. Tutaenda mali gani? Lakini kuna watu mumewacha nyuma. Pastor Okothi na Ustadh Fadhili ndo wanaweza kuongoza vijana. Kwa sababu wao wana uwezo wa kuwaleta vijana karibu. Kila Jumapili watu wanaenda kanisani. Kila Ijumaa watu wanaenda msikitini. Utawapata watu wakati wengine zaidi ya kanisani na msikitini. Lakini hakuna hamuangalii hao wanaotaka kwenda kuangalia wale na kuwaeleza mambo haya. Kama leo hapa hata 50 tupati. Lakini uende kanisani, kanisa limejaa. Hakuna atakayekueleza, nani ataeleza kwamba watu wanavuta bangi? Viongozi wa dini wamekosekana katika Lamu County. Sijapata kusikia kwamba kuna viongozi wa dini katika kijiji, kuna viongozi wa dini Lamu County. Na nimezungumza haya na kama atakuwa nimekosea basi naomba samahani, na kama atakuwa nimepatia ni kwa tofiki ya Mungu inshallah. So thank you. Hayo ni mambo muhimu sana. Bila elimu ya dini hakuna mahali tunaenda, sio? Sote tumesoma madrasa, wenzetu wa Kristo wanaenda kanisani, sio? Ni muhimu. Mwenzetu amenukuu, na lazima tuangalie dini ndio tusonge.
tuwe kitu kimoja, wa Kristo na Waislamu tupendane, ndio maisha isonge mbele. Sina namna hiyo? Haya, mwingine ni nani? Karibu boss. Habari zenu? Kijana yeye? Kijana. Lakini mwisho mnyonge msonge. La kwanza, sisi vijana shida letu kubwa ni ajira. Na ajira ziko kila mahali, lakini nitaeleza kitu kidogo tu ambacho kwamba nimekwenda kuishuhudia. Mimi nilikuwa nimeajiriwa hapo poti na Wachina tukijenga poti. Ndani ya poti hapo wafanyikazi walio kwamba wanafanya KPA wenyewe, kuna baadhi yao ambao nimewahi kuongea nao, sababu mimi nikaenda mahali wasikubali kuwa mgeni. Mtu anakuambia mimi natoka Bungoma. Bungoma umekuja kulamu, umeletwa na nani? Nimeletwa na kiongozi wetu. Mwingine anambia mimi nimekuja kutoka Nyandarua. Umeletwa na nani? Na kiongozi wetu. Na sisi tuko na viongozi hapa. Tumeitishwa makaratasi, tumepeleka akiwemo wabunge. Pelekwa hapo makaratasi zi. Tumefuata sasa namna ya kutaka kuingia hapo poti kwenyewe, tukapata samahani, sitaji kwamba ni ukabila, lakini kuna mduruma ndo kidogo yeye ukipeana pesa waingia. Anambia mimi ukinipatia 120,000 utaingia KPA. Nikamwambia kama nikununua kazi kwetu basi acha nirudi nyumbani, kwa sababu nitoe 120,000 na kazi iko nyumbani, na rais asema 75% ni sisi wenyeji, lakini sasa wafanyi kazi 100% ni watu kutoka nje. Na tusemi kwamba ni ukabila, lakini kazi iko kwetu Lamu, ni lazima 100% iwe ni sisi. Jambo la pili, kuomba kazi kwa county. Yatokea mambo ya askari, kuna baadhi tumesoma kiasi, kuna wengine wamesoma zaidi, lakini ukienda ukiomba kazi ukipeleka, wanaangalia huu ni mrengo gani, huu alikuwa ni mrengo wa serikali iliyopita, zake zinaemezwa, huu ni serikali ya sasa zinaekwa. Na hatusemi kwamba ni wote, hata pia waliopita, kwa sababu tulijaribu hata hao waliopita lakini hatukupata, na walioingia tumejaribu pia hatukupata. Lakini shida kubwa inatuumiza ni mirengo. Lakini tuwaomba kupitia kwa Lamu Youth Assembly tusaidike na sisi, kwa sababu hili ni shirika, sio kwamba ni chama cha kisiasa, ni mrengo wa fulani wala fulani. Jambo la tatu, shida ni nyingi sana kwetu lakini viongozi haonekani. Na samahani mimi nitasema, na kama litawasha hata liwashe. Sisi tuko na MCA hapa, lakini kuanzia kura imalizike hatujawahi muona. Na sisi, mimi mwenyewe nishawahi ajiriwa na kampuni ya Chiangi. Nikafanya kazi miaka miwili. Ile kampuni kawaida ukifanya ikifika dakika za mwisho mwisho unaonekana una na muda mwingi umefanya, wafutwa bila sababu. Tukienda kwa serikali tukaenda tukaanza kwa OCS tukaelezea tukapeleka, yani tukapeleka kila mahali, dakika mwisho tukaelekezwa kwa wanasiasa. Tuimfuata MCA asema hiyo si maji yangu hayo, ni maji makubwa, yaenda kwa mbunge. Tukaenda kwa mbunge ni mudhama, tukapeleka makaratasi hapo, kupeleka tuambiwa wana tutafuatilia sijui nini, leteni hivi. Pesa hatuna, lakini tuwakopesha, tutoa mafotokopi, tundeni mali fulani, tuwaenda. Dakika za mwisho, hakuna kitu chote tunasaidika. Sasa siku ya kaya mwenyewe mbunge hapa, manake hapo likuwa tuambia tupeleke kwa manager. Tukampata mbunge mwenyewe alikuja, hata kuna mwandishi ya Citizen hapo alikuwa anaongea. Mimi nikambomu kulikweli, nikamwambia kuna kitu unafanya ni unafiki. Kwa sababu gani, tumezulumika hivi na hivi na hivi, na tukaja kwa ofisi yako, tukaitishwa hivi na hivi, na tukaleta. Hakuna kitu tumepata. Tukakimbia hapo tukaenda kwa senator, kapiga simu hapo akaongea sijui nini na nini, nitafuatilia mimi tena makaratasi tukapeleka. Dakika ya mwisho hakuna kitu. Fanya kazi miaka miwili hakuna service, umefutwa bila notice na shirika hivyo. Kisha leo ama kesho niambiwe mimi sijiunge kwenye kasi, wakati mimi nadhulumika kwa nini sijiunge, najiunga tele kwa tele. La nne ama la mwisho, hapa nimesikia mambo ya blue economy. La mwisho, sisi tulisikia tu. Sisi hapa tuko na BMU, mimi ni mvuvi na ni vice secretary wa BMU. Lakini mambo kama hayo yakitokea, mambo ya neema ama mambo makubwa makubwa, hapa kwetu hayaegeshi. Tena haswa BMU za mainland zaemewa sana. BMU zaangaliwa ni za island. Sasa ililetwa hiyo list kuhusu mambo ya blue economy, sijui nini hizo.
unaambia ujaze, wajaza, zaenda, sijui blue economy, sijui nini. Dakika za mwisho hakuna kitu. Unasikia zimetoka nyavu, zimetoka mashini, zaenda kwa BMU za island. Za island. Sisi mainland tuafilia hivyo hivyo. La mwisho namjibu bwana rais, nasema kuhusu ghasia. Ghasia kwa upande mwingine, ikiwa mimi naomba kazi sipatiwi. Mtu huyu nilokwenda kutaka nitetee ama niombe kazi kwake hanisaidii. Leo ametoka mwingine amenipatia 500 naenda nikampige, kwani simpigi na muua aswa. Asante. Good. Jina tukupata. Awad Salim. Good, vizuri sana. Nani atamfuata Awad Salim? Huyo. Ah, lakini kuna mama. Lakini wacheni. Mmeshindaje? Asalamu alaykum. Kabla niongee sana, umeona huyu ustadhi alichoongea? Bwana speaker, ameongea jambo muhimu. Kwa hivyo mtumpigie ni makofi kwanza. Ustadhi ameongea jambo muhimu. Yangu nitaongea mambo mawili, napenda kuzingatia wakati, ya? La kwanza ni sawa, ustadhi alisema tunaongea sana mambo ya elimu na mengine kawaida, ni sawa. Nitaongea kuhusu elimu. Sawa sawa. Elimu, kuna dadangu pale nyuma aliongea masuala ya basari. Mimi mwenyewe hapa nilipo saa hii ni mwanafunzi chuo kikuu cha KMTC Msambweni, kwenye chief alikuwa akisema Kwale County. Sawa sawa. Sasa hivi watu wako darasani, mimi niko nyumbani. Swala ni gani? School fees. Sawa sawa. Kwa wiki mbili ambazo zimepita nimekuwa nyumbani. Hakuna ofisi sijaenda. Sawa sawa. Kwa ward administrator hapa anakuja anambia bado cheki inakuja. Cheki inakuja. Ni sawa mlipitisha mkaongea kwa masuala sijui hivyo matupe basari, lakini mpaka sasa bado. Sawa sawa. La pili. Hilo la kwanza. Even nikisema hivyo masuala na basari la Mu County, sisemi bila uoga, nasema ukweli. Masuala chief venye alivyosema Kwale County, kama kuna county inafaa ipigwe kipato ni Kwale. Kwa sababu gani? Mtu anapewa scholarship ya mwaka, yani as long as unataka kusoma kuanzia utotoni hadi school utaacha kusoma. Ni sawa sawa. Ya pili, ni sawa mimi ni mwanafunzi, si ndio? Lakini endapo nitamaliza, ajira nitatoa wapi? Sawa sawa, masuala na ajira. Tukiangalia Mkunumbi ward, dispensary tuko na ngapi? Moja, si ndio? Nikiangalia Kwale Kwale ambako niko, dispensary kama hii ya hapa Mkunumbi, kila dispensary iko na ambulance yake. Mpeketoni ama Lamu County tuko na ambulance ngapi? 4. Si ndio? Na sasa ukipiga, najua hata unaweza piga simu ikuwe hata ni story, si ndio? Kama kule dispensary iko na ambulance, na dispensary sio moja. Sawa sawa. Mnanielewa? Na hiyo dispensary ambayo imekaa hapa, sijui hapa watu wa Mkunumbi hapa ni wangapi wamepata ajira kwa hiyo dispensary? Hakuna. Pale unakuta support staff ni wengi hata kuliko wale ambao wanaofanya kazi kule. Support staff kabisa. Sijui kama hapa wako. Hakuna. Eh? Hakuna support staff. Kule unakuta support staff ni wengi kuliko hata wale madaktari. Na hawa support staff hawa ukiwaona hujua mambo mengi hata kuliko madaktari wenyewe, kwa sababu wako na experience, wamekaa pale. Na hapo hapo ndio vijana wetu watapata ajira. Sisi si ndio? Sio vijana wetu, sisi tutapata ajira hapa, si ndio? Kwa hivyo hilo lizingatiwe. Haya. Sasa hii nyingine, mimi mwenyewe sawa sawa. Sijui hapa Mkunumbi ward ni wangapi washaipata fursa ya kufanya kazi county government ya Lamu? Hakuna. Hakuna? Eh? Hakuna? Haya. Bwana speaker na president, tuangalieni vijana. Mimi niliwahi fanya kazi si fichi, si ndio? Si kitu inaenda live, si ndio? Nilifanya kazi miezi 6 katika county government, no, miezi 9 county government ya Lamu pale Mokoe. Sasa ofisi ya youth, sports na vitu kama hizo. Sasa miezi 9. Nilipofanya miezi hiyo 9, pesa ambayo nilipata ama mshahara yenye nililipwa, pesa nyingi. Nilipata mshahara wa shilingi 500 miezi hiyo 9. Ya
Na nasema hivyo, yeni pesa nyingi, sinio? 500, 500 Kenya shillings. Sasa, na ofisi yenye nilikuwa, mpaka sasa, hata nikijaribu kufuatilia, huyo mkubwa uniambia, Na unajua ni nini kilichonitoa pale? Mimi sina skati. Sijui kama unanielewa? Mimi sina sketi. Mimi sina sketi. Maana nilipo naniyo hivyo niliambiwa Jumatatu sikuje tena wewe. Tayari tutakuita siku nyingine. Tutakuita siku nyingine. Kwa hivyo tutakuita siku nyingine. Kwa hivyo mimi na shilingi 500 yangu, gharama yangu yote, unajua kukaa mokoe, mwenye anajua kukaa mokoe, maisha gule gharama iko juu, si ndio? Si ni kweli? Jamani, kama vijana tukienda kuchaguana hapo mbeleni, tukueni makini. Tuangalieni nani tunachagua. Si kila wakati kwa magrupu unaambiwa tu vijana hoye na hatujui kenye tunaambiwa. Asanteni. Thank you. Ilikuwa nakuja kwako. Ilikuwa nakuja kwako. Sababu bwana rais anambia peleka kwa huyu. Lakini hili swala la huyu mwenzetu pia limetushangaza. Miezi 9,500. Hey. Tutawapea mfano moja. Sisi tumejaliwa Lamu Youth Assembly, tukitoa message tunashukuru inasikika hapo hapo kwa sababu ni sauti ya vijana. Jana tulikuwa Witu. Ward administrator alikuwa akitoa check za bursary university na colleges. Kwa hivyo hilo swala speaker na rais watalifuatilia leo kabla hatujatoka, wataweza kukupa jibu. Wataongea na authorities tuone tutasaidiana vipi. Boss, karibu. Bunge la vijana wa Lamu. Hatuko na Isatimami wala Fahimu wala William Ruto wala Mwaigai wala baba. Tuko na bunge la Lamu. Tutakwenda na bunge la Lamu. Kwa leo mambo ni mingi na masala ya vijana ni swala kama la ardhi. Lamu County huyo na kama mayeu kwayo. Ni swala zito ambalo bunge la kitaifa, barobaro bunge Republic of Kenya, linapitisha mabudget. Budget haisomwi mpaka ndani ya bunge, imempa youth kipao mbele na hapo hapo youth huyo ukanyagwa. Siuki ama hiki kiko mahali gani? Kwa sababu vijana, wewe angalia kwa wakati huu tu sasa, vijana vile wanavyotumiwa. Chief amesema ameenda kuona vijana juzi, ni hilo fujo la Ruto. Hakuweza kuingia sana, akizungumza chief nimemuelewa tu. Kwa sababu ule jamaa anajiita hustler kimaneno, analag. Warabu kwambia inna darahima kana aziza. Ruto kingia tazieneza senti hapa. Na mimi utaniona kati Ruto shilingi. Lakini sasa wewe kijana, nitaka uvute tafakuri yako. Hawa watu wametuambia wameiokoa Bahasuba kupitia education. Kwa fikra za watu wa Bahasuba, wakapata government kuwapa nguvu ya Fahimu mpaka kumsikilia naibu wa rais William Ruto na huo mpira Ruto kipoa aliyopiga goli. Mwanasiasa Ruto, serikali alijiokoa, ajua hawa waweza mchoma kisiasa, akajiokoa kisiasa hata kiserikali. Paka sahi, si bunge la Kenya hali yavundwa. Hawa watu ile speed nilo waona nayo, walokuya nayo. Mimi mekuya hapa uwafanya research wao tu, walikuwa unitoa target. Aso wao mwekundu, tuwajuwana, tuwapekana. Lakini, hawa watu na Yunus. Mwana Yunus, kihuni naye kama mimi, lakini chajielewa, kikijitatiza hujitosa papu, kikaruzi kwenye stari. Arambe! Ayo! Thank you. Thank you. Thank you so much. Kumbe mungu na watu vichwa maji, eh?
Jina sija kujua. Anaitwa nani? Suleiman. Mashallah, good. Thank you. Thank you. Elijah, unataka kuongezea kitu. Karibu. Asante sana. Mimi nilikuwa nataka kuongezea tu kitu moja katika hiyo health. Upande wa health. Tafadhali, nataka kuongezea kitu kimoja tu. Katika mavuno tuko na dispensary imekamilika lakini haijafunguliwa mpaka leo. Na hiyo dispensary mtu anatoka Promoko mpaka Mpeketoni anatumia 800,000 transport kutoka huko mpaka huko. Hiyo ni one way. Kwenda na kurudi ni pesa ngapi? 2,000. Kama hana atembee mguu. Mavuno. Yeah, hiyo ni kijiji. Haijafunguliwa na imekamilika. So tafadhali pia madaktari hatuna kama ilivyotanguliwa. Sitaki kuongezea sana. Asante. Thank you. Thank you so much. Dada, unataka kuongea? Good. Karibu. Asalamu alaykum. Mimi kama youth ni mzaliwa Mkunumbi ward. Kijiji chetu chenyewe inaonesha kwamba sisi ni watu maskini. Na nilisoma kiumaskini nikamaliza form 4, leo naenda shule, leo narudi kwa school fees. Lakini Mungu anijalia nikamaliza. Sasa hivi juzi ilitoka application ya Lamu County form. Tuka apply some of youth hapa. Afu nikaulizia ni vipi? La kushangaza nikaambiwa bwana kuna mtu amestopisa huo. Kuna mtu amekataza yani watu kupewa kazi watoto. Sawa. Message yangu ilikuwa ni hiyo. Ni hiyo. Sio. Thank you. Unapata jibu hapa hapa. Good. Asema mawili kisha tumpe dada. Ama wacha tuanze na dada. Naona kwa sababu hali yake. Wewe kuni nayo. Habari zenu? Nataka kunini maneno ambayo huyu dada ameongea bwana Nimesahau nafikiria niko kanisani pole. Niko chonjo. Haya, kuna mambo na polytechnic. Majembeni tuna polytechnic. Polytechnic yetu tuliambiwa ni polytechnic lakini iko ni ile kazi ya kushona nguo. Sherehani ni tatu na watu ni karibu 40 na. Sasa hapo tutasaidikaje? Ukija leo huyu anakuja Monday, mwingine atakuja ile Monday nyingine. Hatuna machini kabisa. Na kama ni polytechnic unakuta kama ni mambo na salon unaambiwa sijui mwalimu hakuna hapatikani. Unaambiwa saa juzi nilienda nikauliza mwenye amesimamia kumuuliza vipi huku? Niliambiwa niende nikaulize polytechnic ya Mpeketoni mwalimu anakuja lini? Santeni. Thank you. Awajibu. Asalamu alaykum. Madam hapa ameuliza swali zuri kwamba watu walifanyiwa advertisement kazi security what alafu wamesikia fununu kwamba kuna watu wamefanyaje wameenda kotini kusimamisha. Kwanza nimefurahi zile contribution nyingi ambazo vijana wenzangu mmetoa kuanzia TVET mambo yale mengine. Sasa nataka kufahamisha wewe na kufahamisha sote hapa, sote tulienda shule tukasoma, lazima tufahamu sisi tuna shida ya kazi, si ndivyo? Kazi ni tatizo. Na nazungumza sisemi ni fulani amefanya makosa ama ni fulani, nataka kuwapata swira na uhakika wa mambo. Alafu nyinyi wenyewe kwa sababu nyinyi pia mmeenda shule muyatafakari, kwa sababu kuna watu wanafanya sisi vijana hatuna akili ama hatufahamu mambo. Advertisement imefanywa na nani? Serikali ya county government. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mpaka kesho ni mwaka wa tano. Kwa miaka minne hiyo, uishaona advertisement mahali watu wameandikwa kazi?
ya vijana. Hiyo ilikuwa advertisement ya kwanza tangu serikali hii ilipoingia. Ndivyo sivyo? Ama kuna watu waliona wengine advertisement? Hakuna mtu. Vijana kila mahali kuanzia faza mpaka witu wakauliza, mbona vijana hawaandikwi kazi? Sawa? Lakini kwa sababu hiyo, kwa sababu wataka kujisafisha watu fulani, kuna watu wanalipwa kama ghost workers ndani ya kaunti yetu ya Lamu. Wako katika kaunti zingine, lakini wanalipwa mshahara wakiwa katika serikali ya sasa. Na si mazungumzo yangu mimi kama Yunus, ni mazungumzo ya survey iliyofanywa na County Public Service Board. Katika sheria ya Kenya, 70% inafaa kwenda kwa development, 30% inafaa kwenda kwa mishahara. Leo hii county government yetu ya Lamu ni 45%, wamepitisha hata ile 30%. Walikuwa wanajua in the back of their mind kwamba hakuna kazi ya kupeana, hakuna security wa kupeana, hakuna ACD wa kupeana, kwa sababu serikali inaangalia, imeweka tathmini 30% ni a recurrent expenditure, 70% ni a development expenditure. Umetoka kwa 30 umefika 45, unalipa watu wakati development apungua. Kuna mashirika ya kijamii na wanaharakati, kukitokea makosa wanaenda kotini. Hilo ni sababu moja ya hayo mashirika kwenda kotini. Sisemi walifanya vizuri ama walifanya vibaya, lakini nataka kuambia huyo aliwaambia hii ni mshipi kavueni samaki ndo aliwadanganya. Hakuna kazi zilikuwa zimepangiwa. Kama wataka kweli kutupatia kazi, wahakikishe kwamba wale ghost workers wameondolewa, recurrent ipungue, vijana waajiriwe kazi. Kama miaka minne mtu hakukujua, kwa mwaka mmoja aweze kukutambua. Tusidanganye tafadhali. Siasa iko ndani ya damu yetu, sio? Paka tuiguse kidogo. Tunaihepa lakini hivyo hivyo inaingia. Tuko karibu kumalizia. So wewe umeongea dada. Si uniambie kisiri nitasema. Haya sema. Sema hapo. Nilikuwa nataka niulize na, ama nataka nitumane. Niulize, wakati huu tumeanza siasa, utakuta viongozi wengi wametukua vijana wakapatia madawa za kulevya nini ndio waende wakazome kule barabarani. Lakini huyo mtoto akiharibika, mtoto wa tajiri ndio anapelekwa rehabilitation kwa sababu yuko na pesa. Mtoto wa maskini yeye hapati kuingia katika ile shule. Na hao watoto wa maskini ndio wanatumiwa na wale manini, wale wenye siasa. Kwa hivyo naomba niulize ama muandike, watoto wa maskini hawafai kwenda rehabilitation kwa sababu tuko nao kule na wameharibiwa na madawa ya kulevya. Hey, kumbe ilikuwa muhimu. Asante. Rehabilitation. Watoto wapelekwe rehab. Unga umezidi. Si namna hiyo? Haya. Mabaki na kijana, njoo. Majina na mawili matatu. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Abdalla Salim, mkazi wa Mkunumbi. Mimi nimesimama hapa kwa mambo mawili au matatu. La kwanza ni kuhusu health ambayo wenzangu washaliongelea. Kama sisi hapa Mkunumbi tuko na ward na tuko na maternity. Na zimejengwa sahihi, imepita miaka takriban mitatu au minne. Na hazijafunguliwa. Sahihi ukiingia hata hapo ndani utakuta ni popo, punda, ndo ngamba wameajiriwa hapo ndani. Na sisi pia tunaomba kama hiyo Lamu Youth Assembly pia itusaidie kwa sababu hizi nataka zitumike, kuna wamama, kuna na ndugu zetu yeni watakawasaidike pia na hili jengo liko hapa. La pili ni kuhusu land. Mkunumbi kumepimwa sehemu nyingi, yani kumeshaganywa hizi maplot na watu sahihi wanajenga pahali ambapo sipao. Kwa sababu surveyor ambao wanakuja sahihi hapa wanapeana wrong direction mtu anajenga. Sisi pia tunaomba Lamu Youth itusaidie, ipeleke home sada bungeni kwamba sisi tusaidike masavea waje waoneshe kila muhusika mbali pake, kwa sababu watu ni gharama nyingi wanatumia kisha wanaambia sipao. Kwa hao mengi au machache, asante. Thank you. Moja tukuongezea, sisi pia hapa tuna hospitali na hatuna daktari anayelala hapa Mkunumbi.
Sisi tukitokia na emergency usiku tuakimbia Mpeketoni. Kubahatikiwa akafika ama sangine hupeka jumbi tu huko likatufia ndiani. Pia tuomba tusaidike na situpate daktari ngala ile hapa mjini. Good. Kwanza hapo kwa hospitali tunapenda kuwafinya. Tutawafinya msijali. Sisi tuna bahati moja na mtuombee dua. Sisi tuna bahati moja yale jambo tulozungumza hizo word zote. Tuashukuru kama Basuba mmeambiwa elimu tulifanikiwa. Health tumefanikiwa. Tulipiga kelele siku hiyo hiyo wakapeleka hospitali inenio madawa kwa dispensary daktari akaenda. Kwetu ilikuwa anakuja 1 week miezi mitatu anaenda zake. Akiulizwa anasema usalama. Tukamfinya akaenda. Tutawafinya watakuja hapa. Kwa hii timu yetu tumejaliwa tuko na wasomi, tuko na watu tukisema ni wo, tuko na watu tukisema amani ni amani. Kwa hivyo tuko chonjo. Vijana mtuamini na tunataka dua zenu na imani. Nani mwingine ataongezea? Mumemaliza dukuduku ya oh bado wewe. Haya. Wa mwisho huyo. Bari zenu nyote. Kwa majina yangu naitwa Phyllis Jerry Jage, nimetoka Mavuno. Swali langu moja tu. Wakati huu tunaambiwa tuandikishe kula, tuweze kupiga kura. Wengine tulijisajili vitambulisho since 2019 mpaka saa hii hazijakuja. Tutajisajili tukitumia nini? Asanteni. Thank you. Madam anasema watu wajisajili. Nashangaa kuna vijana wa bodaboda, kuna vijana wachezaji, hamkuzungumza mambo ya boli, hamkuongea mambo ya bodaboda. Na tunafunga mkutano ni haki kweli ama mulisahau? Ni pia muongee hizo dukuduku tuone wafadhili na watu wa county tuwapeleke mbio at least vijana wacheze ball, vijana bodaboda wasaidike. Kama tusaidiki ndio ile tupewa 500 tufanya fujo. Hatuna budi tutaitukua. Hatuna tutafanya nini? Na tutapijana sisi kwa sisi. Kisha jioni kifika tuko majumbani, huu ni mtoto wa shangazi, huu mtoto wa mjomba, tuko pale pale pamoja. Yasikitisha sana. Yes boss. Hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joseph Jogona kutoka Mkonombi. Mengi watu wameongea. Na mimi elimu imeongelewa, hiyo sitaongea. Hata kama basari hazitoki venye zinatakikana Lamu County. Na chifu, kama nakushukuru sana ulinisaidia mpaka kuna wakati ulinipea basari na dadangu amemaliza university saa hii. Kwa hivyo Mungu akubariki. Kwetu ni bara Manyabeni. Kitu kingine mimi ni mwana siasa, Mr. Speaker. Mimi na Moremi tunangangania kiti cha MCA pande moja. Kwa hivyo mimi nitaongea mambo ya wamama na huku mashambani vile huko. Yeah. Sai rangi inanunuliwa shilingi 15. Kwa hivyo hii Buge Ram County tunaomba msukume hiyo jambo, hata kama rangi itanunuliwa shilingi 70 ama 100 irudi kama kitambo, mtakuwa mmesaidia wakulima na watoto watasoma bila hizo basari. Na tutaki hata basari ya 5000 iweze kusomesha mtoto, hata nyumba iweze lipa, hata kwa wiki mbili hiyo mtoto anakula na unakaa hivyo. Kwa hivyo 5000 hakuna kitu inatusaidia. Asanteni na Mungu ambariki. Mheshimiwa Speaker, kuna ward committee level moja zungumze kitu kimoja so that tuweze kuwa respond, tuwajibu ile kitu tutaweza ngangana nayo na ile ingine ambayo tutaweza tutaifanya namna gani. Karibu. Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Abdullahi Hassan na mimi ni natokea Mapenya. Nimechaguliwa kama kijana Mapenya. Nafikiri kuna vitu vingi sana vimeongelewa. Mimi na base on education kidogo upande wa youth.
Bwana Rais, sisi youth tuko na shida ya kusoma. Nataka unisikize Bwana Rais tafadhali. Shida yetu kubwa sisi ma youth wasikuiza hatutaki kusoma. Na shahida laza kwa chief. Ma youth wasikuiza hawataki kusoma kabisa. Hii serikali ya Kenya baada ya miaka fulani na nani wataongoza? Hasa sisi wa vijana wa Israeli hatutaki kusoma. Ukiangalia sisi tumebobea tu pande wa miadarati. Miadarati tumebobea sana huko. Lakini kusoma hatutaki. Hilo ndio shida ambayo mimi niko nalo pande wa kwetu kule. Shida pili kwa watu wa marginalized. Kidogo niko na shida na wao pande ule kwetu. Nafikiri tutasaidiana maana wale wasanye mara mingi wanafukuzwa shuleni. Paka inabidi saa zingine naenda natoa pesa zangu kule. So my headmasters ni kama hawana information. Hata ukauliza Salimu huku bahati njema tuko na vijana tunasomesha kule Arizona. Kuna mmoja anasoma Bekedon second. Kuna organization tunafanya nao. Kuna mmoja anasoma hapo tayari. So kuna challenge kabisa upande wa wasanye. Nimemaliza education, employment. Nataka ipate employment kidogo bana Rais. Upande wa county government kama kutakuwa na uwakilishi wetu katika ile recruitment of employment kwa youth. Nataka at least upate nafasi at least mkiwa pale mbele pengine mtaanza kutuchagua. Maana yake tumeapply sana paka tumechoka. Paka tunaanza kuzeeka sasa. Upande mwingine nafikiri nimetajwa sana mambo ya hongo. Hizo mtaangalia mambo ya politics. Hapa ndo niko na kidogo dukuduku. Mimi nataka unieleze what is politics. Tutataka kujua hii politics inachezwa vipi. Maana yake tunavyocheza sisi huku ni tofauti. Juzi Rais Ruto alikuwa hapa Mbeketoni. Ulisikia namkashifu Raila, anamkashifu juzi siku ya Mashuhudia Day unaona wanasalimiana na kukumbatiana. Wanakumbatiana. Sisi huku tunapigana. Nataka utueleze hii politics inachezwa vipi. Sawa, asante. Kitu kingine nafikiri ustadhi amezungumza, hii ni kitu muhimu sana. Katika ta youth yetu hii ya bunge ya Lamu, nataka kuwe na imam pia. Imam. Kiongozi wa dini yani. Wako. Sawa. Sasa kwa kila mikutano ambayo mnaenda ya youth, vile kijana amerequest tafadhali pia hii uweko. Lazima kuwe na mapastors na maimam. Sawa. Hilo mulitulie mkazo. Kisha kuna shida na IDs. IDs mnasema tujaenda kuandikisha, lakini kuna vijana wengi sana ID zao hazijakuja mpaka sasa hivi. So kama mtalifuatilia pia hili itakuwa ni bora zaidi. Niko na matatu pekee yake la mwisho. Nilikuwa na hii area yetu ya Mbeketoni tunavuna sana pamba, korosho, maembe. Na ukiangalia upande kuajiriwa hakuna nafasi. So tukipata viwanja factories yani, kama kutakuwa na factories ya makorosho hapa Mbeketoni ama ya pamba, itakuwa pia imeturahisisha kazi kwa upande hiyo ya employment. Tutakuwa watu wanapata employment hapa hapa. La mwisho upande wa youth. Youth wengi hawana ma driving license, wanapeleka tu pikipiki. So kama kuna usaidizi upande wa youth huko wasaidike. La mwisho ya pili ya mwisho upande huu wetu wa Mbeketoni, upande wa Lamu West. Wachana pale visiwani. Naona mko na polytechnic ambao at least iko advance kidogo. Mnapata masomo kutoka leo zile institutions za Mombasa kule. Huko kwetu hakuna college yoyote hapa. Tunasikia tu kuna ile Egerton, lakini naona wanyama tu peke yake ndio wanalisha pale. So tuko na muhimu sana na college hapa kwetu. Hatupati kusoma kwa sababu hatuna ma colleges. Na tuweze enda mbali, kuishi mbali kwa sababu wa maisha yetu. Na mwisho ni upande wa footballs.
Tuko na miaka nafikiri huu ni mwaka wa 10 kama sijakosea siasa wa hizi counties. Upande huu wa kwetu hatujatengenezewa viwanja. Na hapa Mkunumbi ward, ground ambayo ni mzuri na ni kubwa kabisa ni hii hapa nyuma yetu. Hii ground haina fence, haijafanywa chochote. Sasa tunaomba upande wenu kama tunaweza kuzungumza na county watusaidie watujengee uwanja kama miwili hapa Ndambwe, Mapenya, Kibaone naona wako nao pale. Tuangalie at least salama ama poromoko huko. Asante. Thank you Bwana Shongolo. Naona tumekimbia, muda umetuacha. Na wengi wenu mumeanza kukumbuka sahi. Wengine nasema nimekumbuka kitu kidogo. Na tulikupea time. So it's time to respond, na kama kuna kitu ya ziada tutaelezana hata kabla tujaondoka. Unaweza kutuambia one on one so that we can respond on that. Mr. Tuanze na speaker. Oh, huu ni nyingi. Haya. Wewe ni mtakata. Haya. Shukrani. Nafikiri nitaenda ku respond yale mambo ambayo yatanihusu. Kwa upande wa Shogolo. Wetu Shogolo. Hii ya Shogolo nitaanza na vitambulisho. Umesema kwamba kuna vijana wengi hawana vitambulisho. Na kuna wale ambao wameapply vitambulisho lakini hazijaja. Sio? Sasa hizo ambao hazijaja. Okay. Hawa na ward committee na my brother Elijah Murimi, naomba kitu kimoja. Niandikieni majina. Si kuna wale wako na waiting card? Chukueni majina yao, serial number zao, uniandikie na tarehe kwenye sheet ya PDF. Hawa na Elijah na committee members. Then muniletee mimi. Nitaenda nao mimi kwa Masai. Kwa regional director wa vitambulisho. Tumuulize kwa nini vitambulisho za hawa hazijakuja. Kwa hivyo ni nyinyi muandike jina lake kamili, serial number, namba ya simu na tarehe ya siku aliyofanywa vetting. So that tukiandika barua kama Lamu Youth Assembly, tuandike barua kwamba kutokea 2017, kutokea 2018, kutokea 2020, vitambulisho vya Mkunumbi havijaweza kufika. Na tuulize kwa nini. Na hiyo nitaifanya mimi mwenyewe. Taandika barua, tampelekea Masai, tampelekea Onyango hapa, na inshallah utapata majibu. Mkiletea kesho Jumapili, mimi Jumatatu nitaituma. Kwa hivyo mpira uko kwenu. Ni nyinyi mfanye hiyo kazi, mlete majina mimi niyapeleke. Kuhusiana na masala ya kuna lingine Shogolo pia amelielezea kuuliza mambo ya sports, itajibiwa na speaker. Kuhusiana na masala ya siasa na uongozi. Siasa ni mchezo mchafu. Siasa ni mchezo kata funua. Kwa hivyo ikiwa wewe wataka kuishi katika dunia, kuwa kama sisi wanasiasa. Mimi pia ni mwanasiasa. Mimi na Yunus tuko Lamu Youth Assembly, lakini tukitoka kwa ground mambo ni different. Tunapigana vitu kama huyu vile amesema. Sasa huyu mtu mwekundu, mimi na yeye kweli ni marafiki, lakini tukienda kwa siasa hakuna urafiki. Urafiki wetu utakuja katika jamii. Alafu Shogolo kuna kitu amekieleza pia nimesahau cha tatu. Eh? Nini? License. No. School. Hiyo ndio ilikuwa muhimu kwangu. Mambo ya shule. Hiyo nitaelezea mimi. Kama vijana hawataki kusoma, hilo ni jukumu lenu nyinyi mwasomeshe. Wewe utashindwa kushika kijana class 4 kumpeleka shule? Mama utashindwa kuchukua mtoto wa standard 7 kumpeleka shule? Sasa kwa nini vizurura zurura hapa tuambie sisi hata misiende shule? Eh? Ni jukumu letu sisi kama vijana katika mji wetu. Mji utengea kwa vijana, mji uharibika kwa vijana. Shirikianeni na chief. Kama kijana haendi shule, lazima muulize sababu. Mweza kuona mtoto haendi shule, pengine mzazi ndo hampeleki mtoto wake wapi? Shule. Mpelekeni kwa chief. Na siku hizi sheria ni kali. Utakapofikishwa kotini mtoto kumpeleka shule, mama waweza kushtakiwa na ukafungwa ama baba.
Kwa hivyo Shongolo, wale watoto ambao hawaendi shule, wafuatilieni wazazi wao. Kwa nini mtoto wako haendi shule? Na mzazi kama hatapeleka mtoto wake shule, nyinyi kama jamii, shirikianeni na chief, mumpeleke polisi. Na itaenda kutini na mzazi atafungwa. Kwa hivyo Shongolo, hawana uwezo. Primary. Shule ni za serikali. Mambo na uwezo na mambo mengine tusisemeni. Mtoto asome, kisha kama ni uwezo, kuna watu, mimi juzi kuna mtu amemaliza standard 8, yuadaiwa. Na amemaliza, hapewi results. Lakini amefanya nini? Amemaliza. Na amejoin form 1, na adaiwa. Na ile deni atailipa. Kwa hivyo usiseme mimi siende shule kwa sababu sina fees. Then kitu kingine, nendeni walimu si ndugu zenu, si jamaa zenu, ongeeni na wao. Kwa nini mkosesha mtu elimu kwa sababu ya shilingi 600 na 500? Bro, nendeni kwa mashule mufanye sensitization kwa jamii, muambie wazazi wapeleke watoto shule. Lamu zamani ilikuwa tuangalia from the bottom. Sasa hii tutataka kukimbilia from the top. Ikiwa hatuende shule, hiyo top tutaipata na ile bottom itatupotea. Kwa hivyo Shongolo, shirikiana na chief na hao wengine, muende muambie wazazi, kila mzazi lazima apeleke mtoto wapi? Lamu kuna operation yaanza. Shule zimefunguliwa juzi. Mimi nilikuwa niko safari. Lakini sasa hivi naambia children na ofisa, OCS wa pale Lamu, mtoto yoyote akipatikana apeleka bodaboda, akipatikana apeleka speedboat, akipatikana afanya kazi za punda, atashikwa na atapelekwa mzazi kotini. Kwa hivyo Mkunumbi, Hawa na nini na Helija, shirikianeni na chief. Wale ambao hawaendi shule mwarudishe shule. Operation watoto wote shuleni. Nafikiri Shongolo atakuwa nimekujibu. Kumalizia. Ah, vijana hoi. Mimi nataka kuzungumza yale ambayo tumeyarokota hapa. Nimepata issues ambazo vijana wa Mkunumbi amezungumza zaidi ya issues 45 ambazo tukizikluster tunaziweka kwenye masala manne. Kuna mambo ya afya, tumezungumza kuhusu dispensaries, na mimi nina swali tu ili kwa ufahamu wetu na ile recording pale. Bwana chief nisaidie. Kwa statement tulizozisikia ni kwamba Mkunumbi ward mzima tutakuwa tuko na dispensaries mbili ambazo ziko functional. Mkunumbi town na Ndambwe. Ndivyo? Mapenya. Uziwa pia kuna dispensary. Iko functional. Ama imejengwa ijafunguliwa? Iko. Nne. Na Mwamarani. Na Mwamarani. Chief confirm. Upande wa wodi ya Mkunumbi, location ya Mkunumbi na Majembeni. Majembeni kukulia wa kukulia. Lakini tamulipa ya Lidia swali. Ilikuwa kwanza kijingi mwala fulani, malei kijingi mwala fulani, na kuna mtu alenda kutini. Kwa hini ya Lidia talikuparulisiku ya kati yata. Ya Mkunumbi ni health center. Ya Kibaoni ni dispensary. Iko na maternity lakini bado haijafunction 24 hours. Hapa pia nayo iko na maternity bado haijafunction 24 hours. Nataka shenene bado haijakuwa na hiyo capacity ya watu kwa hapo kwa daktari. Ndambwe hawana bado hospitali, Mapenya ndio wako nayo. Shukran chief. Maana kuuliza swali hili tunatengeneza kitu inaitwa statement katika bunge. Ile statement huja na maswali kama haya. Mfano mbunge wenu Hawa ama mbunge wenu Elijah ataleta statement bungeni kutaka kujua ward kubwa ambao iko na geographical na population ni Mkunumbi katika county ya Lamu. Sawa? So katika ward ambao ina geographical space kubwa na ina population kubwa, serving 4 dispensaries, it is very unworthy. Sawa, sio? Hiyo tayari ni changamoto. Na maana kuuliza hili swali ni statement zao
zitaletwa bunge tukiwa na waziri wa afya ndani ya bunge. Sawa? Kwa hivyo mambo ya afya nimeachukua. Swala la elimu tumelizungumzia, mambo ya bursaries. Kitu cha kwanza Mungu akipenda leo leo ama mapema Monday tuta communicate na CEO wa bursary ku confirm kwa nini check zenu hazijafika kwa the administrators wale walio apply. Kwa sababu sahihi currently kila mahali check zinaendelea na distribution. Kwa hivyo probably Monday we'll have answers ya checks. Mambo ya jambo la tatu ambalo tumechukua ni masala ya nafasi na ajira za kazi. Kuna tuhuma moja hapa very sensitive ya rushwa katika Lapset. It's very sensitive. Tuta get in touch na yule speaker aliuliza hili swala na sisi binafsi tutaanza kufanya follow up. Nataka mtambue kwamba nafasi za dockers zile za kwanza 100 ambazo zilikuwa mwanzo advertised 200, si ndio? Interview. Tukaajiriwa nafasi 100. Ile pia ni katika vuguvugu letu kama bunge tukiwa na rais na regional commissioners. Tulipekana bumper to bumper mpaka tukapata zile nafasi 100. Japokuwa tulikuwa na msukumo watu wa Lapset wakisema it is not fully operational, hawa watafanya kazi gani? Hayo maswali yalikuwa yakija kwenye boardrooms. Mahali ilikuwa hatuoni, si ndio? Lakini kama bunge la vijana tukasema rais ametangaza globally kwamba Lamu Port is fully operationalized, inafanya kazi. Kwa hivyo nyinyi mkisema hakuna kazi ni jukumu lenu. Rais amesema atakuja kufungua kama bunge tutataka kuona vijana wetu wameajiriwa. Kila mmoja akiona. Na tukakosa nafasi 200 tukaambiwa itaanza 100 na January Mungu akipenda kutakuwa na next 100 recruitment nyingine. Kwa hivyo pia tutajihusisha kuona kama bunge la vijana kuna usawa na haki zimetendeka. Nataka kuhakikisha ya kwamba kuna rumors kwamba wale 100 walioajiriwa sijui kuna watu wa kutoka sehemu tofauti tofauti watu si wala wale 100 dockers ni 100% vijana wa county ya Lamu. Hakuna ambaye ametoka nchi ya kando. 100% ni kijana wa Majembeni, sijui ni kijana wa Mpeketoni, ni kijana wa Witu, sijui Mpeketoni. Mkunumbi niliona wakicomplain kwamba hakukuwa na vijana pale ndani. But kunao majina ya vijana ambao waliclaim they are coming from Mkunumbi. Kwa hivyo hiyo sitaijibu kwa sasa. Kitu cha nne nimechukua ni masala ya sport, driving license na capacity building. Tayari county through supplementary budget imepitisha 2 ama 3 million ambayo itakuwa inafanya hiyo process ya digital license. Kutakuwa na driving ya this financial year. Kwa hivyo naomba vijana wa Mkunumbi, wakati zinafasi zinatolewa msiseme hatumuoni kiongozi. Kama hamumuoni MCA, mnamuona hawa, mnamuona Elijah, hawa wanatosha kwa MCA zenu kuja kutusukuma kupitia bunge letu kuhakikisha sauti yenu nanyi imesikika. Sawa sawa sio? Kwa hivyo naomba tuanze kufanya kazi. Mumejua kwamba bunge liko na Mungu akipenda sisi ni engine, nyinyi ni boti. Sawa? Engine na boti. Mwataka kutia kasi ya boti itaenda, mwataka kuwasha engine boti itaenda. Kwa hivyo mnao nyinyi wenyewe hilo jambo. Mwataka kututumia, mtaasha engine, tutumiani, tutaenda na nyinyi. Lau mwataka boti lenu mlieke Tanga, musel nayo, nyinyi wenyewe mtaenda nalo. Kwa hivyo vijana, kile kitu na insist ni kwamba tuko, tutumieni, tusaidianeni ili tuweze kufanya msukumo. Mambo ya zamani ya kupangiwa, ya kupangiwa mambo na wazee na vitu kama hizo, hiyo ndo kitu ambacho tumekuja kupunguza. Sawa sawa sio? Kwa haya matache, haya yote ambayo tumeyazungumza yatakuwa kwenye mtandao wetu. Tunaenda kuyatengenezea kitu inaitwa report. Kuna komiti ya bunge ambayo itashughulikia moja baada ya lingine. Masala afya, kuna komiti ya afya inafuatilia.
ya sport kuna komiti mambo ya viwanja inafuatilia kila jambo ambalo tumesema litaenda kwa cluster yake na komiti yake na tutapata majibu. Kile ninachoomba sisi ni digital ama si digital? Si ni digital. Bunge letu liko na pages Facebook, tuko na page inaitwa Lambeth Assembly. Hapa pia huwa tunasaidia kutangaza nafasi za ajira. Saa ingine hawa aweza siwafikie mashinani, lakini kupitia page yetu we mwenye utapata first hand information. Moja. Pili, wasichana wetu wa Mkunumbi, Lambeth Assembly tuko na program tarehe 12 November, na tunamleta waziri wa masuala ya vijana Kas Nadia kutoka national government, na atakuja na ma-PS wengine kama wawili, na atakuja na international donor anaitwa UNFPA wa food program, atakuwa na sisi pale Lamfort, na yuaja kuzungumza na wasichana hawa, atakuwa spearheader wa hiyo program. Nataka tusaidiane, wasichana wetu ambao wako na talanta, wako na vipawa, wasichana wetu ambao wanaweza kujizungumzia, wa get in touch na hawa, tujue ni wangapi ndio tuweze kuallocate spaces. Si watu wengi, pengine Mkunumbi tutachukua watu 12. Waje wawakilishe wale wenzao. Kwa hivyo yule atakayekuja hawa awe ni mtu most cream kusaidia wale wengine. Sio mtu apewe hiyo nafasi kuonana na waziri, aje pale, anyamaze, alale, atoke na allowance, arudi hapa. Atakuwa amedhulumu wale wengine, si ndio? Kwa hivyo waje wale cream katika hiyo nafasi, uweza mkafaidika kama wasichana. Hizo sewing machines, kama venye tumesikia hiyo Polytechnic ambayo iko na only 3 sewing machines, that's a good opportunity kuzungumza na waziri, pengine immediately mtapata 10 new sewing machines. Sawa sio? Ya kwanza. Ya pili, bunge letu la vijana linatengeneza manifesto. Tunaelewa manifesto? Manifesto ni kama kitabu chetu cha muongozo katika ile siasa itakayokuja 2022. Tunataka tutengeze sauti moja ya kaunti mzima ya Lamu. Mara hii wanasiasa wetu wakija, hatutaki wacheguliwe. Deputy President atakapokuja Lamu asiseme kwamba anakuja Mpeketoni kuwapatia bodaboda 500. Asahau watu wa Mkunumbi, asahau watu wa Witu na Hindi. Tunataka Deputy President akija aseme kwamba nimekuja na milioni 20, hii ni ya vijana wote katika kaunti ya Lamu, bodaboda iwasaidie. Kwa hivyo tunatengeneza manifesto ambayo ita address challenge ambayo itakava vijana wote kaunti ya Lamu. Na hapa tutarudi tena siku itakapowadia, siku mzima tuzungumze kuhusu manifesto ya kijana wa kaunti ya Lamu. Tumefahamiana? Tangazo langu la mwisho, kura inaendelea, nguvu yetu, msukumo wetu. Mwenzangu hapa amesema kama mheshimiwa Kitete hawasaidii, na amekuja mheshimiwa Ali na 500 amempatia amwataka Kitete, ataenda hata kuua ataua. Tafadhali hiyo nguvu iweke, ikusanye hiyo hamasa, hiyo power iweke, tupambane kwenye debe this time tukiwa sote na sauti moja na mwelekeo mmoja. Watu wa Mkunumbi, ni vikundi vingapi vya vijana ambazo sahizi ziko? Na hizo vikundi zahitaji nini? Hii ndio siasa yetu ya mara hii. Hatuna vikundi, hatuna umoja, basi nendeni mkapigane na 500. Hiyo nimewaruhusu. Lakini tuna vikundi, tumejipanga, na waahidi 2022 is a game changer. Kama hatufaidiki sasa, Lamu County hii si ya zamani. Leo muona lami imepita wapi? Mwaiona kwa juu kule. Si ndio? Mukilala 2022 mtaona na kiwanja cha ndege chiko mbali zaidi na nyinyi. Project will take distance if you are not responsible.
That mark my word. Tukijihusisha zitatukaribia. Tukiziacha zitatuepuka. Kwa haya machache nashukuru kwa mchango wenu, nampatia rais afunge mkutano wetu na tuombe dua. Asante. Kulima watermelon na nafaka, na wengi wao ni youth, lakini wanakuja mabroka kutoka Nairobi wananua kwa bei ndogo, ambapo siji kama youth assembly inaweza kusaidia vipi kuwe na society, cooperative society ya youth ambayo wataweza kumarket their product at a good price. Ya pili ni college. Tuko na KMTC Mokoe lakini ina offer certificate courses. Ningeomba muombe ifanywe diploma courses. Na pia tuna college moja ya walimu wa primary. Nafikiri Lamu County tutaweza kusaidika. Kwa hiyo machache, asante. Tuyanuku. Kuna mambo alisema Shongolo, mume yaruka mambo ya factory yako. Kuna mambo gani ya college nyingine yako? Good. Mambo ya mipira mumeongea. Kuna huyu ata kusema leno moja mambo ya kit za IBC. Wajua zinazunguka wiki fulani ziko Mapenya, wiki hizi ziko hivyo, kwa sababu nafikiri kit zao ni kidogo. So dakika, nusu dakika tafadhali. Naam, asalamu alaykum. Ningependa kuchukua fursa hii kuwatangazia kiharaka haraka, kwa sababu youth wengi hawajajitokeza kuandikishwa kama wapiga kura. Kit mara hii ndani ya Mkunubi wodi mzima ziko kit tatu peke yake. Makarani ni sita, na hao makarani sita wamepewa makarani hao wawili wamepewa watembee wodi nini, polling station sita kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hivyo ina maana kwa kila polling station ni siku tano. Unipata? Sasa kuna hiyo issue ya kwamba ID wengine hawajapokea, wameenda vetting lakini ID hawajapata. Lakini kuna wengine ni kukataa. Tumepewa target katika Mkunumbi ward hata nusu yake hatujafika. Na haina maana ya kwamba hao waliofanya vetting hivi karibuni ndio ati kwamba ni wengi kuliko wale waliopata. Kuanzia 2018 mpaka tuseme 2020 tuwe ati watu hawajapata vitambulisho, ni uongo. Tujitokezeni jamaa. Kwa sababu ukisema kwa mdomo unataka kumvoti fulani, hiyo haiwezekani. Mpaka uwe na vitendo pia. Na vitendo ni ni kura. Si vita wala si nini. Kwa hivyo kuna kit number 1, number 2, number 3, ambayo kit number 3 ilikuwa ikizunguka kuanzia Uziwa, Mapenya, Uzda, wale wenyejua huko wanazijua hizo sehemu, sio? Mea, ambao wengine wanakuita Mangu, Ndambwe, tamazia Telelani. Telelani sasa hii mara hii ni new polling station, na tarehe 27 itafanywa launching ya hiyo new polling station. Wale kutakuwa na transfer ya voters maybe from Mapenya, from Uzda ziende hapo Telelani ndio kupata a good number ya voters. Na kuanzia kesho tuseme tarehe 23, wale ambao hawakupata kwa kiti namba hiyo number 3 watakuwa Ndambwe. Kwa hivyo kule aliyoacha Uziwa hakupata kuandikishwa, Mapenya na Uzda, afuate wapi? Ndambwe. Kwa kit number 1, wale kilichozunguka hapa kuanzia Koreni mpaka ikapitia hapa Mkunumbi, wengine wakaachwa hapa Mkunumbi, kuanzia kesho watafaidika ni wale watu wa Majembeni ambao karibu na Juhudi, kitakuwa Juhudi lakini kisha baadaye kitarudi Mwamarani primary. Wale watu wa Mkunumbi atakaribia Mwamarani primary. Sawa? Na wale wa kutoka mbali Elijah, pande ya Promoko huko na Pangani, kesho tutakuwa Promoko kwa siku tano. Kisha tumalizie Mikinduni. Kwa hivyo mrutefute. Mkitaka contact zangu mara nyingi ziko kwa group nyingi za WhatsApp, mtanipata. Thank you, thank you, thank you boss. Hayo ni muhimu, vijana wajitokeze wakati kura ndio sauti yenu ya 2022. Bila hivyo tutapangwa tena vile vile kawaida. Kwa hivyo mimi langu ni kuwashukuru. Thank you so much Said.
aongee mawili matatu atufungie mkutano. Mubarikiwe watu wa Mkunumbi. Thank you. Barikiwe kwa mshangao. Haya, shukran. Shukran ndugu yangu Kitete. Nafikiri tumefika kilele cha mkutano wetu. Na message ni zile ambazo tumeweza kupeana, zile ambazo tumeweza kuelezea. Solutions ni zile ambazo tumeweza kuzizungumza. Sio? Kitu muhimu ni tuzingatieni yale ambayo tutakwenda kuyafanya. Kitu muhimu ni tuzingatie yale ambayo tutakwenda kuyafanya. Sisi kama vijana tuna goal gani kutokea leo hadi siku ya kupiga kura, hadi maisha yatakapoendelea baada ya kura. Sio? Sisi kama shirika la Mwithi Assembly tutoa shukrani zetu kwa watu vijana wa Mkunumbi kuweza kuhudhuria na kuweza kujitokeza kwa wingi, na hatuna budi kuweza kushukuru vijana ambao wameweza kujitolea ari kuja kuelezea yale matatizo yanayokumba vijiji vyetu. Jambo muhimu zaidi, kila kijana afaa kujipanga. Huyu wataka MCA, Elijah wataka MCA, na wengine wanataka MCA. Wewe ambao hujaamua, jiulize unataka nini? Boss, unataka nini? Haya. Kwa hivyo wewe leo kurudi nyumbani, lala, angalia juu, useme unataka nini. Yes. Kwa sababu jipange. Kama utaki kiti, tafuta bibi. Kama utaki bibi, tafuta kazi. Kama utaki kazi, tafuta shamba. Wataka bibi? Tafuta bibi. Yes. Tumeliona? Si atafute bibi? Next year, kuna my sister nondoka, wakati tukianzisha la Mwithi Assembly, alikuwa na mtoto. Mwezi wa kumi mwaka jana. Yule wa Majembeni, ya kwapi msichana? Wakati alikuja kule, mwezi wa kumi, tarehe kama hii ya leo, alikuwa na mtoto. Na nimefurahi leo tumekuja tena hapa, yule pale, amejaza tena mtoto. Hiyo ni faida katika jamii. Yule pale. Leo ana? Sasa wewe, jiulize, hauna mtoto, hauna bwana, hauna bibi, una nini? Inshallah. Haya, nafikiri kwa hayo machache na muda umekwenda, ndiye huyu. Alikuja na katoto kachanga nikakabeba. Mwezi wa kumi mwaka jana. Mwaka huu? Hawa ndio wenye kujenga nchi. Kwa hivyo ndugu zangu, muhimu nataka kuwaambia ni amani, amani, amani. Kaunti yetu ya Lamu ni kaunti yenye upendo, mkoa wetu wa Pwani ni mkoa wenye amani, na taifa la Kenya ni nchi yenye. Kwa hivyo ndugu zangu wadogo ambao ni wadogo zangu na wale ambao ni wakubwa zangu, tukaeni chini tuangalie tatizo liko wapi tulitatue. Tusikubali kuchoma, kuharibu na kusambaratisha mali na roho za wenzetu. Kitu kimoja nataka mkumbuke. Sisi sote hapa ni nani ana miguu mitatu? Ni nani ana kimo kumshinda mwingine? Sote hapa ni binadamu. Huyu ana kabila yake, ana dini yake. Mimi nina kabila yangu, nina dini yangu. Huyu ana kabila yake, ana dini yake. Lakini tutakapokwenda kwa Mwenyezi Mungu, itakuwa hakuna dini, hakuna kabila, hakuna ukoo. Sote tutakuwa binadamu. Ndio Mwenyezi Mungu akatuumba kwamba sote ni watu sawa. Mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna bora. Kama mimi ni president, nikienda kwa Mungu mimi ni binadamu. Yule ni chief akienda kwa Mungu yeye ni binadamu. Wewe ni imamu ukienda kwa Mungu ni binadamu. Kwa hivyo tusiangalieni kabila wala dini, tuangalieni ubinadamu. Na hapo ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Si dini, si kabila, si ukoo, si rangi. Mwenyezi Mungu ameumba kabila ngapi? Mwenyezi Mungu ameumba kabila ngapi? Kabila ya kwanza? Kabila ya kwanza? Mwanamke. Kabila ya pili?
Mungu ajua kabila zake ni mbili, hizo zingine ni upuzi. Kwa hivyo tusikubali kujigawanya kimsingi ya kikabila, msingi ya kikoo, msingi ya kidini, msingi no. Elijah mimi ni ndugu yangu na Elijah yeye ni ndugu yake. Wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako. Tukaeni kwa amani, tujengeni nchi yetu. Tuangalie ni kitu gani cha manufaa tutaleta katika kijiji cha Mkunumbi. Najua kila pahali, tuzungumzeni ukweli. Ukweli lazima tuseme na tusiogope. Katika Lamu County kuna challenges. Tuasema kwamba Mkunumbi kuna wageni, Lamu kuna wageni, Mpeketoni kuna wageni, sijui wapi kuna wageni. Isipokuwa na hao wageni sisi tutaishi? Wageni hawa tumewaoa. Sisi tumeenda kule kwao tumeoa. Sisi ni ndugu sote. Tuacheni ile kwamba hii ni huyu huyu. Mimi nimekaa Nyeri 6 good years. Sasa hivi mimi nikienda Nyeri napokelewa kama yai. Kwa sababu mimi nikienda kule natambulikana kama rais wa vijana Lamu. Kwa hivyo kwao ni proud kwa sababu walinilelea mimi. Nikienda kule nachinjiwa mbuzi. Nilienda na huyu na wengine. Nikakaribishwa kwa sherehe kwa sababu gani? Mimi ni kijana wao. Mimi nimetoka Mkuruine na hawa wametoka sehemu zingine. Kwa hivyo tusiwe tutababaishwa na watu wawili watatu kutuambia hawa ni wageni, hawa ni wenye mji. Tuheshimianeni. Kitu muhimu ni tuheshimianeni. Kwa hivyo mpaka hapo ustadhi utatutilia dua, utuombee na Mwenyezi Mungu ajalie yale ambayo tumezungumza yaweze kutekelezwa na yale matatizo ambayo yametukumba yaweze kutuepuka na zile shida ambazo ziko mbele yetu. Mwenyezi Mungu aweze kuzikinga na tupendane baina ya jamii zote ambazo za Uislamu. Ustadhi ndio tutilie dua. Shukran na Mungu atubariki sote. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم افتح لي ابواب رحمتك واغفر لي مغفرتك واجعل امامي بكل بر وسلامه من كل ضر وافز من نجات من النار اللهم تقبل منا انك انت السميع العليم يا ربي قد أجز الطبيب فدونا يا ربي قد عام الفساد فنجنا يا ربي كلت حيلت فتولنا ارفع مكتك وغضبك عنا برحمتك يا رحم الرحمين اللهم يا عالم بما يكون اكفنا شر ما يكون قبل أن يكون حتى لا يكون برحمتك يا رحم الرحيم صلى الله عليه سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين Thank you.